hakuna fee baby si chama. I am a man sina umama. Kame meshika sema mama. Me ya lion kame mufasa. Me have the strength to give you we are back. Ah. Oh my goodness. Tumeru de Alcio. Everybody, we are back. We are back. Sergeant Nyakundi reintroducing Sergeant Nyakundi again. Alright, Asante Sana, thank you so much. DJ, hawa watu ni wa loyal. Hata tukiwa na shida ya mtambo, bado wako na sisi. Wanaelewa. Wapigie glasi. Wagonge glasi. Back. Ladies and gentlemen, welcome back. Tuambie ni nani yako tayari, nani yako hapo ready. If you're back, just inua mkono, weka ka emoji, sema kitu, tell us who you wanna see right about now. I bring them up right about now. If you're back, just show me something. Inua mkono. Kitu, fanya kitu wewe. Chukua sufuria, gongesha kwa simu. We want to see if you're back. DJ, finyia au glass watu kwa nyumbani. Yeah, I can see guys, we are back. Show iko top. Huyo ni Morigan na mesema tumerudi. Shida ya mtambo kidogo, hata nyinyi mnaelewa. Wale wenye mnatumia network, easy network kama hii yetu, mnaelewa shida ya mitambo ni kusema nini. But we are back. I think this time round, we are not tripping again. And today, ladies and gentlemen, it was about the Madaraka edition. Madaraka is about the independence. And of course, Akuku was here, did his thing, amazing. And now we are ready for Nyakundi. Saja Nyakundi, twende kazi. Watu wamerudi. Everyone is here. Wanasema wako tayari. Nimo Regan, anasema Nyakundi ya rudi. Twende kazi, Nyakundi. Come back. Yo, twende kazi. Twendele. Mali tuliko tumeirokotea. Twendele. Tuni ingotela. Tiyante mungare. Lija mungare. Wanuru majagi. Kata DJ. Uyo mtu aogopi kujiuma meno. Eh? Hizo vitu anasema. Uyo ni mkuri. Kwa dara. Eh? De, kwa dara. Anasema. Kwa dara, kwa dara. Oh, chivira, anasema. Anasema. Is it a love song? Eh? I hope it's not. Ni umba mapensi. Wimbo ya mapenzi uwezi imba hivyo. Finya play DJ. Okay, moronge, what is romantic about mukunju moronge? Eh? Yani mukunju moronge. Kucha. Kucha. Kata. Tumemukunja, tumemuroga. Alafu ebu, ehe. Tumemukunja, tumemuroga. Kayaya, kumulio. Kayaya, kumulio. Tumemukunja, tumemuroga. Sasa tunemukaya ya kumulio. Unachua kusema ukweli. Sisi tunatekemianga tu msanii mmoja hivi. Duniani kote. Eh? Yes. Au kwetu nyumbani huko. Wakisi wote. Yes. Mukisema huu, atuwa kukopiso, sitia kona naini, mukona calligraph. OG. Unachua siya tusireto ngengo. Samido. Nyimu kona kina Samido au. Sasa nyimu kisema ati mkona waire? Yes. Kisi kwa kwa mshini. Ongema. Kuna cha ongema. Buwana sungusia? Achana sungusia. Kuna mwingine mwana? Achana Miki. Ni hawa wili. Tunafuta Nyashinski. Nyashinski huyo ni wa Nairobi. Wakisi wachaneni kungangania Nyashinski. Huyo ni wetu sisi wote. Unajua chini yake? As in, ongengo is yours. Eh? Nyashinski, ukishisikia Nyashinski tema, odudu ngogore. Anasemanga nyumbani. Uwe umesikia Mr. Nyashinski? Hebu piga mocha Nyashinski. Piga mocha Nyashinski. Ataka unipendi unajua ni nani beast hapa. Levels are deadly. Umesikia kutungu ngongore. Nyashinski is for all of us. Usiweke tena wimbo. Kwa meni na wenyo. Usiweke wimbo tena. Okay. Ati amesema aje. Nyakungu nyonyore. Wakisi, please. What is that? That is not a romantic song. Unajua kwa nini nimefai kofia? Chiulise mbona? Kwa nini? Wakisi wote, wakisi wengi. Yes. Hawaishi town. Yes. Hawaishi Nairobi. Yes. Wanaishi wapi? Ushago ya wakisi ni wapi? Minnesota. Eh? Ushago ya wakisi ni Minnesota. Ile ya Amerika moja? Ile ya Amerika. Unasema Minnesota, ukiingia Minnesota, unaweza ongea kikisi kwa hoteli. Si ndio? Na uletee kitu unataka. Ai, kwani wewe umetosi anishi wapi? Minnesota. Oh, kila mtu. Bro, sijui kama notice unalamba too much. Kulamba ndio kila kitu. Kulamba.
Okay, kwa wale ambao hawaelewi kulamba ni nini, nitawa explainia. Mdosi wako ndio huyu hapa. Unajua umpendi. Mdosi wako hakunipangi. Hakunipangi. Lakini leo watoto wake wamekuja. Unawashika ukiwarusha juu ya hewa. Abu yubu juu. Hiyo ndio kulamba. Hiyo ndio kulamba. Unalamba sana. Ati mdosi amesema jokes mbaya. Unacheka. Unacheka. Wewe unacheza. Jokes za mdosi lazima ucheke. Ati mdosi for those of you who are employed, kama unataka kuongezewa mshahara, jokes za mdosi lazima ucheke. Ucheke. For example, this is employee to employee. Yes. So ebu fanya joke na mimi ni employee. Employee ni nini bro? Mfanyi kazi. Oh hiyo. Unasema hivyo. Mfanyi kazi na mfanyi kazi. Niseme jokes. Joke tu yoyote. Ai, corona ni mbaya bwana. Nangojea joke. Eh? Nangojea joke. Sasa nimesema joke hivyo. Sio umecheka. Hapana, unaharibu. So jokes sasa mimi? Wewe ni mdosi. Sisi employee to employee. Mimi nakwambia Arsenal hii season inaipepiliki. Kwa unaona Arsenal yaangalie hata mambo ya maana kwa maisha. Sasa this is employee to mdosi. Mdosi to employee. Employee to mdosi. Okay. Okay. Mimi ni mdosi, wewe ni employee. Oh yeah. Sasa mimi ni mdosi. Fanya joke. Eh, joke. Jani mpana na mapolisi hapa bwana. Waja. Waja, waja. Nyakundi, twende kazi. Twende kazi. Kwa wale ambao ni chiku mentina na search engine Nyakundi, nimetoka sehemu za Kisii, mahali ambapo pandwa nyasi ongo. Niko na watoto watatu na kini mmoja ndio wangu. Unajua kuna siri vitu ambazo sisi wa Kisii nafaa tuangalie. Tafadhali, ukipiga simu kwa radio, kuna siri vitu ambazo inafaa uombe. Tuseme upige simu kwa radio, mtu upiga simu kwa radio anasema, "Alo, ningependa unichezee wimbo fulani." Alafu anachezewa. Lakini sasa kwetu Kisii, silipi kucha. Tapaka moja tu. Unaongopa hii area peke yako. Inakuaje? Twende. Sasa wewe ni presenter sasa. Wa radio. Wewe ni presenter wa radio. Bro, unajua wewe ndo unalipwa. Unanifanyisha kazi mbaya. Twende. Okay. Mimi ni presenter. Wewe ni presenter. Wewe ni presenter. Presenter ndio mtangazaji. Yes. Haya, twende sasa. Pika. Sasa sasa mimi nakupigia simu kwa radio sasa. Unanipigia simu niko kwa radio. Yeah. All right. DJ finya play kidogo pale. Finya tu play kidogo. All right. Unanyongea wapi hapa? Alright, mabibi na mabwana, kumbuka kwamba tuko live right here on the radio. Othorongongo FM, unatusikiza ukiwa upande gani? Tunapokea simu hapa kutoka simu za Keroka. Hello? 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 Hello, hello, jamani, hello? Hello? Jamani, jamani, hello? Hello? Ni kama tunampoteza? Hapana, utanipoteza, nilikuwa naona kama simu yangu iko vizuri. Unachora. DJ piga, unapopiga ma glass. Sasa kuna DJ kata. Mama kunipandisha. Kuna sile vitu ambazo tungependa serikali tufanyie itutolee lockdown. Sisi kama Hotman chuo tunaumia sana. Chuo unapata saa hii lockdown imewekwa saa hii kama mimi ni mwezi mbili sitaenda kwangu nyumbani. Kama saa hii kuna wale watu ambao wanatusumbua saa hii kwa kijiji yetu sasa. Ni mawichima, nini hawa watu wa pikipiki. Kuna prosperity. Tusea hawa watu, ikifika mwezi wa nane hapo, hawa watu wanaenda kusaliwa. Si wetu, Mungu awabariki sana. Alright, ladies and gentlemen, that was Nyakundi. Anasema kwamba ushago ya wakisi ni Minnesota, America. Switching gears, they say what a man can do, a woman can do better. This lady, you've all been asking for her at the comment section. Ladies and gentlemen, bringing my sister, the first, the funniest Somali comedian we have in Kenya. Ladies and gentlemen, show your love, make some noise for the one and only Wapinduru ya Nasra! DJ. Aweke ngoma nikuje. Wacha ikea. So we take it again. Acha nijifiche. Tafuta wimbo yote. Hata kama ni reggae. Hata kama ni reggae wa Somalia. Hata yo ntururu. Hata reggae bado wa Somalia wanasingi tu hivi. Ni kama bado yote iko na hijab. Alright. Unajua wa Somali walishazoea mask zamani. Hii mambo ya kufunika hivi. Wa Somali walikuwa washaijua. Ni kama walijua hii siku itakuja.
Wacha Nazra akuje ni muulize wanapumua aje na hii kitu. Wameishi nayo miaka yote kwa uso. Alright, ladies and gentlemen, one more time introducing my sister all the way from Somalia. Isili kaboda kila mtu na banya quarantine. Lakini yeye bana ekewa quarantine. Watu ya isili hakukwa. Kwa biduru ya Nazra! Ah, Nazra jameni. Alo, alo. Kutuwa kikurungi gani. Majirani mwaje wamekuchoka. Nazra, naeza kuzungusha. Inakubaliwa ama bado umefunga. Ladies and gentlemen, Nazra in the building. Thank you so much. Nazra, good to see you. Good to see you too, my brother. Wait, let me ask you one question. Na umeshinda ukiniita my brother. Na mimi nakwanga nimekuai manze unachoma. Nimechoma eh. Unajua lazima nikulete kwa hiyo eh? Mm-hmm. Hiyo level ushafika. Sawa. Nazra, mm-hmm. My question is, ni mimi peke yangu ama pia wewe ukivaa mask upigwe picha wewe una smile? Do you know how many times nimejipata napigwa picha na mask na na smile na hakuna mtu anaona? Niko hivi tu. Mi hadi uchange pose. Eh? Ya kusmile. Unajua kuna smile different. Yes. Kuna nyona smile tu. Eh? So mu change hadi hizo poses. Uh-huh. So I'm worse than you, I think. Alright, ladies and gentlemen, Nazra is in the house. Before you go, yes. Nimesikia Nyakundi hapa. Hapa ni sawa. Mm-hmm. Where is it? Hapo. Okay. Nimesikia yeah. Nyakundi akisifu wakisi sana. Yes. Hey, wacha venye watu wanashinanga wakituambia wa Somali turudi kwetu. Yes. Unajua si ni wengi kuliko wakisi huku Kenya. Nyinyi mmekuja na hii new revolution na bado nyinyi wengi kushinda wakisi. Sisi ni wengi bwana. Hata nyinyi mmetupita kidogo. Hivi. Nyinyi wako huko probo. Lakini unajua nyinyi mlali. Kwa nini? Duale. Tua. Isili yote tua. Naingia wapi bengine ukiingia Mandela tua. Mm-hmm. Hamulali. Umsomalia moja naoa. How many people can you marry? Si four. Kwa hivyo uko na bwana waine? Si mimi, si madem, eh? Wanaume. Eh. So we, they'll have four. Wanaume, women have four husbands. No, men have four wives. So analala wapi Monday? Anaamua yeye mwenye anampamba. Mwenye anampamba zaidi. So, thank you so much. Hi guys, mnaendelea aje? So, nimesikia leo tuko na Makadara Day. Makadara? Madakara. Madaraka. Madaraka Day. Oh, Madaraka Day. Yeah. Sasa, tunataka kucelebrate Kenyans, kama kawaida, lazima ni celebrate Kenyan men. So, kisikia nikiwaambia kitu ya kuwachocha, unajua? So, lazima mudanganyo kidogo. Sawa. Kisikia tunawachocha kidogo, unapinya yako kakitu. Nimekupata. So, ladies and gentlemen, you all know that Kenyan men are the most handsome men in the world, eh? They are the most romantic. Wanajua kupika. And last but not least, Kenyan men are the most faithful men you'll ever meet. Sasa hapo usifinye tena, acha to concentrate na hapo. Kenyan men are actually faithful, unaamini hiyo? Yeah, mimi kama Kenyan man, tuko faithful sana. Unaagree kabisa? Ninaagree. Hata sisi Kenyan ladies tunaagree, you guys are very faithful kwa mpango wa kando. So, tuko on the same page. On that note, so, wacha niwaambie, mimi aki Kenyan men munajua kucheat. Nini si mnapenda kucheat? Yani juzi nilikuwa naona news, kitambo lakini, Beyonce na hiyo usupu yake yote. Yani Beyonce na venye anakuaga ameweza. Bado Jay-Z alicheat. Aki, mako unajiuliza, sasa kama Beyonce na venye ako msupu hivyo amechitiwa. Sasa mimi mwenye nakaa locust jameni. Sasa mtanifanyia nini? Alafu mimi hakuna kitu na nikasirishanga kama unapiga story na Kenyan men. Kidogo, tuseme unaongelelea politics. Out of nowhere story na shift from politics unaanza kusikia, aki Nasra, please mimi naomba tu nitafutie msichana Msomali. Yani hiyo kitu mimi nanikasirishanga, najiuliza. Ndio niambie nikutafutie msichana Msomali. Unakoga umeona mimi ni mbukusu. Sasa at least uanze na mimi. Ndio ujue kama utaezana na wale wengine. Alafu sasa mahokas ndio wanakuaga was. Yaani hoka akiona mtu amevaa nguo kama venye nimevaa anakuita majina zote za Kiislamu yenye takuja kwa akili yake. Unapita tu unasikia, "Ah, Halima tunauza viatu hapa." Naambia mimi sitaki viatu. "Hapana Aisha, viatu hata tuko na bei cheap yenye utataka." Naambia, "Hapana mimi sitaki viatu." "Ah, Duale kwani siku hizi hamna pesa?" Unashinda nini? Sasa ukikataa kabisa viatu ndio unasikia amekasirikia na kwambia, "Wewe enda ukalipukie na huko." Shuali, unajitusa, aki tuwekoseanga nini?
Lakini saa zingine pia I think ni sisi tunajitafutianga shida. Unajua shule yenye nilikuwa nasoma tulikuwa kuna siku tulipatiwa exam ya chemistry. Ilikuwa ni ya ku mix ma products eh inaitwa titration. Ilikuwa inaitwaje? Ulisoma wewe? Ngoja. Ngoja. DJ kuna unaona maliniko hapo hivi? Niulize swali yenye nenda hapa. Hizo classes za titration pipette. Hizo mimi kusoma. Ah hizo si atukusa. Hiyo class sikukua. Sasa wewe mzazi wako anasikianga yenyewe kusema tu kweli. How do you explain to your father this is what you do? Hii ni utoto gani unaambia baba yako unafanya? Hii ni utoto. Ati na mnalalamika oh copyright oh. Hizo ndio vitu nyinyi mnalalamika. Sisi tunalalamika vitu serious na life. Hiyo ni serious. By the way, story ni serious sana. Ni serious sana. Sio utoto, si ndio? Tunafaa kubaliwa tucheze muziki. Hivyo. Muziki ya wenyewe si muunde hata zenu. Sasa nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi ndo niingililie hii utoto yako? Titration. Ah, nilikuwa kwa titration. Sasa kuna kitu inaitwa chemistry. Tunajua klasi yetu ni mimi nilikuwa Msomali peke yangu hiyo shule venye nilikuwa. So kuna siku tunafanya hiyo exam ya chemistry. Kila mtu amemix products. Mtu amechukua product X akamix na Y. Alafu anapata green. Ilikuwa pink hivi color. Mwingine akamix yake X na Y inakuwa pink. Mimi nikaona class mzima kila mtu anapata yake pink. Nikaamua pia mimi ni mix yangu nikajua ah sasa of course hapa ndapata ka pink kama ka. Kitu tu inakaribia pink. Manze nimeenda kuunganisha product X na Y yangu ikalipuka. Alafu unajua hii mambo ya bomba ile mimi inanikasirishanga. Kwanza kuna siku huko isili kuna bomu ile kuna building ililipuka. I don't know nani alilipua. So wanahabari wakakuja wamejazana hapo wakaanza kuuliza nani aliona kitu yenye ilifanyika hapa na kwaga na best yangu anaitwa Abdi akainua mkono akasema eh hey, habari yako? Sasa mimi nimeona kila kitu ambacho kimefanyika hapa. Mimi anaitwa Abdi kwanza tuanzie hapo. Kitu kimefanyika hapa mimi nimeona hivi live. Na wakati jumba anaporomoka yote mimi nimeona. Hata ile walibusi amelibua hii nyumba wallahi mimi nimeona. Na ile hata bomu wao wametumia ni kama hii yangu. Asante sana nawapenda sana. Usoka washinda vipanzani yaweza kukurupuka. Ukome mwana korani ona usoni hivyo kukurupuka. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, that was Nasra one more time. Ukiwa hapo kwa nyumba wapi nduru ya Nasra. Napenda watu ya Somalia kabisa. Somalia and the entire Isili family, welcome to the show. One thing I love about Somalia, you know, unajua DJ eh vile tu hapa Kenya ushaenda Arambe ya Ushago? Eh Arambe ya Ushago nimeenda. Arambe ya Ushago ni arambe yenye lazima kama una pesa unaleta nini? Unaleta mbuzi ama ng'ombe? Eh unaweza leta mbuzi? Yes. Unaweza leta mahindi? Yes. Eh si lazima ikuwe ni pesa, si ndio? Mayai? Eh vitu kama hizo. Yeah. Hizo ni arambe zote za Ushago. Unasikia sema wajuri amesema hana kitu lakini amesema kwa sababu mtoto lazima asome amemletea pia yeye mahindi iuzwe. Hizo ni arambe za Ushago. Yeah. Pia arambe za Somali exactly. Sema haye karibone katika arambe na leta Nasra beleka yeye university. Iko mtu wako na pesa? Sikia watu wanatoa pesa yao shilingi. Wale wenye wana pesa pia wanaleta vitu zao. Aye Abdi matoto madogo anakuja na risasi gome na sita wapi makofi ya Abdi? Mama yake anasindikiza na AK-47 wapi makofi ya mama yake? Naona anko yake anasema hapo nje iko tanka. Wapi nduru ya tanka? Aya aya. Huyu matoto lazima tasoma. Na sikia familia mzima megujo na old armory. Mtoto lazima asome. Ladies and gentlemen, switching the gears. Oh my goodness. Remember I told you that we still have Kriss Darlin' in the house to hang out with us. We still have Mulamwah coming up. We have JB Masanduku. We have Odiero. We have MC Ashy. We have Tindo. But ladies and gentlemen, right about now, introducing all the way. Huu jamaa mweniliwambia joke zake zote lazima zikuwe na chakula ndani. Mulamwah hata joke ya Uhuru Kenyatta lazima aeke chakula ndani. Uhuru akiwa na Raila kabla ya handshake walikunywa chai ndio waongelele chakula has to be inside. Let's switch the gears, ladies and gentlemen. Right about now, introducing my brother from another mother, one of the fastest rising comedians that you love. I know you guys are ready. And before I bring Mulamwah, let me big up a few people because guys are watching us from all over.
wanasema lazima wasalimiwe kidogo. Tell us guys, where are you watching the show from? Una watch show kiwa wapi? And today also, you guys have a great opportunity of bringing back ule mtu aliwabamba zaidi. Last week, mulisema Odiero arudi tena. Hii wiki, we have already seen Akuku Danger, we have already seen Nasra, we have already seen Nyakundi, and right now we are about to see Mulamwah. Tell us, munataka turudishe nani arudi mara ya pili? So make sure you watch and tell me, munataka, kuna wengine mpaka saizi wanasema turudishe Shaggy, na ilikuwa last week. Shaggy, yani ulilipa watu pesa ya last week, inafanya mpaka hii wiki. So tell us guys, munataka turudishe nani kwa show. I like also to big up a few people tukiendelea. Bernard Omwango, karibu sana. Nemo Regan, karibu sana. Raul Keroni, karibu sana. Welcome to the show. Flozi Lausono, we. La Lausonoise, karibu sana. Mwadime Dora, George Starry, Leones Mbie, Humphrey Obina, Bernard Omwango, Leonis Mibi, karibu sana. Hey Sleepy, technical problem leo imekuwa too much but tuko sawa. Thank you so much. Mwadime, MC Kalunge, karibu sana to the show. Ladies and gentlemen, tell us, who do you want us to rudisha tonight? Unataka kuona nani tena? Right about now, switching gears, introducing my brother, Wapiduru ya, the one and only Wapishango ya, Mulamwah, karibu sana. Jipange. Ah, Mulamwah. Yeye unachukua position. Unajua leo ni siku ya Madaraka day. Magadara. Eh? Yeah? Madaraka. Oh. Ile gari moshi ndio inaitwa Magadara. Hiyo ni estate. Kuna gari moshi Uhuru alifungua inaitwa Magadara. SGR. Eh, ndio hiyo sasa. Madaraka Express. Haya, wimbo imeanza. Ndio hiyo. Ini ya 80 noti. Ushaongea na nyanya yako akakwambia ni miaka ya 80 noti. Wako unasema ati 80 sharp. Ini 80 noti. Lakini simamisha DJ. Sipi umeniambia ati mimi nyanya yangu alikuwa anajua kitu moja. Matusi moja alikuwa anajua funda. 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 Hiyo ni nyanya yako? Hiyo ni punda. Na funda. Na kitunguu yako. Kitu yote. Ati? Hiyo ni nyanya yako na kitunguu yako? Unachoma. Wapi Mulamwah? Joke zako zote lazima zikuwe na chakula. Hapana, si lazima zikuwe na chakula. Mulamwah, you cannot crack a joke without food. Na leo ndo nimeamua na crack a joke without any food inside. I dare you Mulamwah, I dare you. Kwanza unasimama hapa nikipiga. I dare Mulamwah. Mulamwah leo for the first time break the record inside Quarantine Comedy Club. Fanya joke moja bila chakula. Okay. Usimama hapa hii mpaka usikie. Songa mbele ndo watu wakuone close up. Hapo ni sawa. Hapo iko sawa. Usongee pia kamera sana usitue watoto. Hapo iko sawa. Joke without food inside. Yes. Okay, I take up the challenge. Sasa kuna siku sleep mimi nilikuwa tao. Nilikuwa nimeamua niende nyumbani. Njaa ilikuwa imenipiga. Sasa utaki kusikiliza tena. Haina chakula ndani. Njaa ni nini? Njaa ni kiungo cha chakula. Wacha nikwambie, unajua watu wajuangi njaa kwa kizungu inaitwaje? Hunger. Haitwi hunger. Inaitwaje? Njaa kwa kizungu ni enzymes. Enzymes. Acha niku explain like a little kid you are. Unajua pale kwa tumbo kama hujakula kitu, acha nikwambie, yes. Kama hujakula kitu kwa tumbo, this is like the explaining as a learned friend. As a learned friend to a poor kid in the brain. Can you try next week kukuja na joke ina chakula? Ehe. Nilikuwa na ku explainia. Njaa kwa kizungu ni enzyme. Yes. Kwa sababu kama hujakula kitu, the enzymes zinauma tumbo huko ndani. Hapo ndo unasikia mtu anasema njaa inaniuma. Oh, it's enzymes. It's enzymes in English. Kwani Waluya mko na enzymes ngapi? Ai. Enzyme kwanza hata ya kwanza ni ulimi. Sleepy ameniambia nipige joke without, na nilikuwa naipiga without any food inside. So, nilikuwa nitao bana njaa na nyuma nikaamua niende nyumbani bana. Nikapata bana bibi hajapika. Kabidi tu nimkule. Lakini unajua kwetu njaa ni common, inashikanga paka manguo za Waluya. Njaa kwetu yani it is hereditary. Inashika paka manguo. Like unapatanga Mluya anatembea ni saa 4 lakini longi imeenda lunch. Naona kwanga wajanja, mtu kama longi yake imeenda lunch, wanajuanga style ya kuitoa sana. Wanaletanga story yenye hakuna. Sijui kama kamera inaniona mpaka wapi. Wanaletanga story yenye hakuna. Hiyo ni lunch nataka kutoa. Huni Crisando sana kupigia story. Imeenda lunch lakini huwezi mwambia juu utachoma. Lakini yeye mwenyewe anatafutanga mbinu ya kuitoa hiyo lunch bila wewe kujua. Patanga anaanzanga story yenye hakuna. Kwambia Manu tungepiga Tottenham. Tungepiga Tottenham. Isipokuwa tunani alikuwa anauza huyu jamaa anaitwa nani? Pogba. Hapo inakuanga ametoa lunch. But watu wajui jana ilikuwa birthday yangu. I celebrated so much.
ilikuwa ni turn 27 but nikabaki tu 26 kwa vile ya quarantine. Unajua hii mwaka hatujatumia. Hii mwaka hatujatumia unaongeza miaka yako ya nini na umekuwa kwa nyumba? We have not used. Me I remain 26 until further notice mpaka COVID ishe. Sasa ilikuwa birthday yangu and one of the gifts I got it was this shirt. This shirt from Zambia. Hii imekuja kutoka Zambia wamesanitize ndio ikaingia hapa bana. It's only one shirt. Now in East and Central Africa, hakuna ingine, hii siwezi choma tena. In fact, waliipaka kitu naitwa asbestos. Asbestos is a poor conductor of heat. Hata nikichoma itaungua, so don't be worried. From today, henceforth, I'm okay. But hakuna kitu imenilemea Nairobi kama kutafuta nyumba. Kutafuta nyumba ni ngumu. Kiateka kwanza ni wakora. Nilipata mwingine hapa ananiambia, ati kuja uishi hapa. Hapa kuna security, kuna kila kitu. Kumbe security ni kufika saa 12 jioni. Hiyo masa ingine ngete nye natembea umutaa. Mbaya sana. Kitu nye alindanganya kabisa. Ati we have, at this plot has a perimeter wall. Iyo perimeter wall ndio ukuta ya nyumba yako na kuambia. Asubuhi ukiamka ufungue dirisha, iyo bedisita yako inakaa kama duka. Unapatanga umefungua dirisha, unaota jua kwa nyumba mtu anafika anakuja. Ati nipatie majani na kitungu, alafu na kama uko na samosa unifungie mbili. Na unalala. But sometimes, unapatanga mtu anakuitisha kitu nyeko kwa nyumba na unataka kuuza. Tunakwambia ni peki biriti hapo. Eh, ona mko na muuzia kwani iko nini? But sisi Waluya kwetu kila kitu is all about food. Mpaka hata kwa class unajenjo wingi sana ukisoma. Kwa vile mwalimu akifika ni mathematics lakini ana change. Mpaka mnastukia mnaanza kusoma home science, chakula peke yake. Anafikanga ni lesson ya maths lakini anasema today we want to study algebra. But before we study algebra, let's study a balanced diet. Because it will enable us to understand what is algebra. Class, what is a balanced diet? Krisandos na kierere yake anainuanga mkono juu. Mwalimu, I can tackle that. A balanced diet is any food that has fruits, it has vitamins. Akaendelea kuexplore akamwambia stop. That's very nice. That's a balanced diet. Umesema balanced diet iko na matunda. Can you give us examples of fruits? Hapo ndo uluye na login sasa kwa Krisandos. Types of fruits anaanzanga vizuri. Okay mwalimu, kuna fruits aina mbalimbali kama vile mkombero. Kuna fruits kama vile miwa. Mwalimu akamwambia stop. Miwa ni fruit Krisandos? Hadi yeye ni fruit, inategemea unakula saa ngapi. Asubuhi ni dessert. Okay endelea akamwambia, okay umesema balanced diet has fruits, has vitamins. Vitamins tunapata wapi? Mwalimu, tunapata kwa mboga. Very nice. Tuambie aina za mboga. Hapo ndo shida ilianzia. Mwalimu, tuko na mboga aina mingi kama vile kuku. Tuko na mboga kama vile samaki. Wakamwambia stop. Tumekuambia utuambie mboga za kienyeji Krisandos. Kamwambia mwalimu, acha ujinga. Nilikuwa namaanisha kuku ya kienyeji. Wakamwambia okay, umetuexplainia kila kitu. Now give us an example of a balanced diet. Shida tupu. Kamwambia mwalimu, jana we ate a balanced diet. Mulikula nini? Mwalimu, tulikula ugali na sukuma. Kwambia wacha ujinga Krisandos, wacha ujinga. Tumesema balanced diet lazima ikuwe na mboga na ikuwe na matunda. Ugali na sukuma, matunda iko wapi hapo? Mwalimu, kwani nyanya na vitunguu ni nini? Noma sana, unajipatanga unajienjoy sana kwa hizo classes. But chenye unishangaza ni harusi za Waluya. Harusi za Waluya huharibika, kwanza ma MC huharibu photo session vibaya. Unajua pale ukikuwa pale Minneapolis, pale nimesota hapo majuu. Harusi zenyu ukua mzuri sana. MC anakuja anasema, okay, now we are proceeding to the photo session. And mtu wa kwanza ni bibi harusi na watu ambao walisoma nao. Wacha ni change kwa kizungu. Okay, the first photo will be the groom and the bride. Wanapiga. The second one will be the bride and the people who graduated with the bride. Wanapiga. Okay, people who learned with the bride in primary, wanaingia wanapiga picha. Hivo mpaka wamalize kila mtu mwenye ako kwa harusi. Ma MC Waluya uchoma tu na kitu ya kwanza. Wanasemanga haya picha ya kwanza ni bibi harusi na wenye walipasua kuni. Bibi harusi na wenye walipasua kuni. Haya wamama wenye waliacha jiko ngojeni huko kwanza. Nyinyi ni next. Haya wenye wakushiba. Harusi inachoma. But ukienda matanga ya Waluya, please, kama wewe ni mtu wa nduthi, usibebe mama kabla akulipe. Ni waongo. Ukisikia tu mtu anaenda matanga, hakikisha amekulipa kwanza. Kwa sababu hawa mama unawabebanga kwa ndudhi yako vizuri. Ukifika kwa matanga, mama kichwa inaruka. Anatupa bagu huko anaanza kupiga nduru. Marehemu ametuacha. Haki ya Mungu marehemu. Kumbe ni kulipa ndudhi ndiye hataki. Thank you so much. Konki liquid marehemu mtarajiwa.
Sleepy. Ladies and gentlemen, wapi nduru ya Mulamwah in the building. Thank you so much. Konki liquidi, konki fire. Nono umeandikwa tele afya. Watu ndo wanachoma hapa. Wanasema ni? Wanasema hiyo shati yako bado inanuka moshi. Wakenya hapa wanazungumza. Kwani hizi cameras ni 3D? Zinapeleka mpaka harufu ya mdomo nyumbani. Wanasema ati Waluya na hiyo joke ya enza imemeweza. Enzyme zipu na kuanga nazo tu, that is part of us. Ati Waluya wako na enzyme ya kila chakula, avocado, enzyme ya ugali, enzyme ya mboga. Hey, mpaka mbegu ya avocado tunalamba, kwani wewe unaacha kwe? Ayayayaya. Ukisha kata avocado the first 10 minutes, yes. Ni kulamba mbegu. Unajua ukilamba mbegu inasaidia in germination. Mbegu ukitupe na mea raka, mati ya Waluya ni fertile. Catalyst ya kumea. Fertility. Kwa shauna mtu amekula mapera tu kidogo alafu akaweka kwa fence. Inamea very fast. High growth rate. Mulamwah, tuambie tu kweli. Uko na joke yote yenye aina chakula ndani. As in, una siku moja tujaribu uingie stage kutoka mwanzo mpaka mwisho ustadi chakula hata moja. I dare you next week. Labda tunaweza jaribu next week. Mimi nataka niache story za chakula kwanza mni convert ni kuwe Muslim. Nifunge kwanza 1 month. Bila kukula kitu hata bibi skuli ndio utaanza deni. By the way, everything about you ni chakula, kila kitu. I'm made of that. Wone hata uko na kagoti. Kagoti ndo nini sasa? Aka nuka kwa kunywa madem hapa nje. Madem sikia Mulamwah konki liquid man kwa kunywa. Wewe hata sema aka nikakuwa mada, lazima nikutie chakula. Aka nikakuwa kunywa. I give up. All right, so I don't want you to go away because the thing that I'm about to bring next is also about food. It's about food. Yes, it's a celebration. Let's, so ladies and gentlemen, we are about to celebrate right about now. Did you love Mulamwah? You are amazing, bro. Thank you so fantastic. Much. Fantastic. Very. So, and guys, have an opportunity to bring back one comedian. Yes. We've had Akuku Danger. We have had Akuku Danger. We've had Nasra. Yeah. We've had Nyakundi. We have had Nyakundi. We've had myself. Konki Marehemu Mtarajiwa. Potassium Potangament. So, guys, tell us. Munataka nani arudi tena? Yes. Kwa mara ya mwisho. But right about now, let's talk about tele afya. You can see kwa shati yangu. Mevaa tele afya lakini tumbo haina. Iko hapa nini? Hapa. Oh. Hapa mahali wai iko hapa kwa kifua. Tele afya. Unajua ukipata mtu mwenye ameunga hii wai utaiona vizuri. Na buda huko na deformities na kushika kwa mako hapa na ucheki. Who does that? So ladies and gentlemen, tele afya. So what one was the tele afya ni nini? Yes. So for all of you watching at home, tele afya is one of the freshest and the coolest app ambaye inashughulikia mambo yako ya afya. You don't have to travel all the way from nyumbani uende mpaka kwa daktari. You can do all this thing at the comfort of your house. Of your house. We download two app ya tele afya. Mm-hmm. Unaingia hapo unasema you can have a conversation with the doctor with the tele afya app. So okay. Ladies and gentlemen, Davy, are we ready to show guys tele afya? Check out more about tele afya and then we come back with an amazing surprise. Yes, tele afya. What is tele afya? Tele afya is your one-stop home for health and wellness. We connect patients and their families with community medical personnel and medical outlets in close proximity so they can obtain everything they need to live a healthier life. For healthcare providers, TeleAfia is a definitive platform that helps them build their presence, grow their establishments, and engage their patients more deeply than ever. TeleAfia's mission is to improve people's ability to self-manage their health and well-being, notify healthcare professionals to changes in their condition, and support medication adherence. For community healthcare providers, it can help them deliver safer, more efficient, and cost-effective care. Access to essential health services is a global problem, and improving healthcare access is everyone's responsibility because it takes a village to tackle healthcare's biggest challenges, and TeleAfia is a bridge between the provider and the patient. TeleAfia's main goal is to become a one-stop digital healthcare platform for health and wellness through the TeleAfia app, or the web, or over the phone, or in person via dispatchers. We connect patients and their families with community health professionals and medical facilities close to them so they are able to obtain everything they need to live a healthier life. Learn more by visiting teleafia.com or the TeleAfia Facebook page.
We are back, and I told you we have a big celebration right here in the studios from the house. Is the Teleafia somebody? Yeah. Oh, somebody. Okay, guys. Shangwe iko wapi jamani? Okay. All right. And of course, Nasra is our lady here. Tunasherehekea Teleafia. Kumbuka kwamba mtu akijaribu kuonja hii keki, hii ni ya watu ambao wako na ugonjwa expensive. Eh? Mtu kama uko na high blood pressure, stress, Mulamwah, kipindupindu, gonoria, shida ya kufura sijui wapi. Niko na swali. Yes. Depression. Yes, kura. Wewe uwezi kuwa na depression is kuja hapa bro. Kuja hapa, karibia keke. Depression ndio hii. Depression ni ya matajiri, yako ni changamoto. Yako ni changamoto. Rudi nyuma, ushamaliziwa yako. Niko na depressed. Niko na swali. Uko na ka ugonjwa? Nauliza sasa shosho yangu anaweza patikana hapa kwa Teleafia. Unajua anaweza niambia sasa unajua Masanduku vile wameanza hii mambo ya corona tunaweza guy Teleafia saidia. Bashosho asiingie kwa social media. Yako ni changamoto. Mtu yote ameshapitisha miaka 35. Yeah. Toka kwa mtandao. Toka. Imagine shosho yako alafu waone verasidika. Ehe. Imagine. Sasa hivyo ndio hata na sasa ana sasa shosho. Hebu shodi sana. Hebu nikulisa sulipi na kupenda. Nikukupea utawe sana. Shosho huko na shida. Hata shosho niko social media, niko shosho sote. Unataka shosho gani stylo? Niambie. Sulipe. Nikikuona hata siwezi lala. I can't sleep because of sulipe. Tutakata keki Mulamwah. All right, Nasra. Step in at the front, ladies and gentlemen. This is officially launching Teleafia. Kata keki ya Teleafia. Kata keki ya Teleafia. Kata keki. Kata keki. Kata keki ya Teleafia. Pole pole siyo ugali. All right, ladies and gentlemen, Teleafia right here. Tamu keki ni tamu hai. Ya patia super DJ. Tamu keki ni tamu hai. Tamu keki ni tamu hai. Naka supu na pilipili kwa ubali. Mungu ni mwema. Noma sana. Ehe. Chakula keki wacha tutoke. All right, thank you so much ladies and gentlemen. Asanteni sana. And of course, Nasra. Wakopi ya wanaume. Nyakundi, kuja utubebe hii keki. Usipatie nini? Nasra, uyeke mbali na Mulamwah, kafiche.
All right, ladies and gentlemen, that was a beautiful, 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 beautiful celebration, ladies and gentlemen. And we are back. We are back. Just getting to read all your comments. Wale ambao wanatuzema, wanatuzama kwa nyumbani. Ken Mark anasema, kabisa katambe, katambe, ati sanitize. JB akona ujinga sana. Fungua mic, microphone ya Mulamwah. Sleepy is awake, microphone iko sawa. Daktari Mulamwah arudi baadaye. Watu wanasema Mulamwah arudi. Saje Nyakundi, ololo, Odiero Bernard. Everybody is waiting for Odiero. Kuna Babylon anasema Odiero arudi, Akuku arudi, Mulamwah arudi, Nasra arudi, kila mtu arudi. No guys, kila mtu haezi rudi. You have to pick one, mtu mmoja. Nani mwingine? Wamboi Mary anasema happy belated birthday to Mulamwah. Tell us, are you enjoying the show? How are you having fun at home? Tuambie, who do you want arudi tena? Right about now, ladies and gentlemen, I want to switch gears again. Let's get a bit musical. Can we get musical a bit? Because the lady that I'm about to bring next on stage, ladies and gentlemen, she's amazing. She's the biggest voice that you'll ever hear this side of the Sahara. We told you that, guys, tonight is a big surprise for you. Tonight is going to be amazing. We are making it funny. We are making it musical. It's great. And tonight, I want to bring on stage one of the biggest voices we have in Kenya. You cannot believe this. Ladies and gentlemen, are you guys ready? Mabibi na mabwana. DJ, uko na kawimbo ka na nini? Kawimbo ka na... Unajua, the person that I'm about to bring next, I'm going to give you guys example of... This is what we call music. Wachana na kitu watu wa... Wa mlambezi wanafanya. How ni nduru wanapiga. Kinyanani, wanituaje? Gengeton. Gengeton artist, DJ. Nitajie Gengeton artist, bwana DJ. Ethic. Ehe, au wengine... Kuna ethic. Ngoja kuna wengine wa wana wimbo yao inaanzanga na uwi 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 wa kerido nikiwa ombido. How do you start a song like that? Umeanza na shangwe na vigelegele. So the person that I'm about to bring next anakuja kuonesha what music is, the melody, what is. We are going back to the school of music. Ladies and gentlemen, join me as I bring on stage the very extremely talented wapi shangwe ya Iddi Achieng in the house. Iddi, show us what you got. Singo nyaromba maler nyakalaga ini nena ling ling ana oro lamo nyakalaga ana oro kwayo bango nyakalaga ini nena panda gwedwa nyak what? Oh my goodness. For QCC. Sema goosebumps. Kwa nini? Iyo ni sauti. Gwedwa. Wakisema sauti ya kutoa nyoka pangoni. Wangebadilisha waseme sauti ya Iddi Achieng. Ndiyo hiyo ya kutoa nyoka pangoni. You are amazing. You're such a big voice. Can we try it together? Maybe nikatalanta na kuanga nako sijika discover. Tunaweza jaribu. Semi kwevo. Okelo, okelo. Yaya okelo, okelo. Ate okero, weko mandi, okero. Oh yeah, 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 yeah. Okay. Aslipina, tongo wangi kangiyo. Will you marry me? I'll always finish me in those places where they you are. Have said, in Minneapolis. You have said, Minneapolis, all that, even Githurai. Did you say Githurai? Ebu sema Githurai na hiyo sauti yako. Githurai! I can't say it, I'm sorry. It's part of our DNA. Luo is... Akuku said it is not part of our DNA. It is not in your vocabulary. It's not in our vocabulary. You are amazing. You are amazing. You're beautiful. Ladies and gentlemen, introducing on stage the beautiful, with the biggest voice, the amazingly talented Wapinduru, one more time, ya Iddi Achieng. Take it away. Let's go. And we started on a loving note. You know, at these corona times, it's important to give out love. So I'm going to give you love. So sit back where you are at home, enjoy the show, and feel some love. To feel some love from Nairobi, Kenya, all the way from the greatest show running right now. DJ, are we on? Tunasema, you know, back in Lowland, we give love as we talk about it. Love is a very, very beautiful thing. And as Sleepy, I'm going to give you a Luo woman. From the way you've reacted, you can qualify.
I can qualify. You can try and qualify. A Luo woman. Yes, because you have the feel. The swagger. The swagger. Somebody turn to your neighbor, tell your neighbor, I'm going there. Munitaftie kwanza ule anaitwanga. But you know, Luos for the Which longest time. Which one do time, you want? For the longest time, we knew Luos wako na sitting allowance. Eh. Alafu akode akakuja. You know. Tukashindwa, huyu ndo brand ambassador wenyu. Listen. Isku zote mumekuwa mkituambia. Each unto themselves. Our God is a loving God. And you don't judge somebody based on their outside look. You see, you can't look at me. You may not look at me and say, Iddi may remove Obongo. But I can. So you can't judge me based on Iddi akona. Yes. Ginene, that is Ginene, that is wherever. Yes. I'm actually helping your question. But I'm just saying, each unto themselves. For all of us, we are given differently. By our Father above, Obongo is a prayer. Obongo. Everything we do, we start with a prayer. Okay. Iddi nade. Adhi maber kabisa. Are we ready? Yes, we are ready. Twende kazi. Yes, ready. The DJ is ready. Take it away. We are ready. Ladies and gentlemen, Iddi Achieng. Oh my goodness. Lord, we are ready. Yeah.
Alongside Diego Mkuki, get away, Akuku Danger. Ladies and gentlemen, Iddi Achieng. And we gotta switch the gears up, the guy that I'm about to bring next. He was here last week. He killed it, he finished it, and he's back. One of the guy that I love so much on the show. Join me, ladies and gentlemen, as I bring on stage my brother from another mother all the way. Ukuna wimbo wapo ya Kanungo. Wekea ye Kanungo all the way from Unyansa, Jamao Mjengo, you love him so much. Ladies and gentlemen, are you ready for Odiero? Are you ready? Okay, mbona sisiki nduru? Hata ukiwa kwa nyumba unapiga nduru, tafadhali. So that tuende kazi. DJ, finya, chichi, nduru. Goja, finya nduru ya Odiero kwanza. Doyo. Ladies and gentlemen, are you ready for Odiero? Switching the gears up, ladies and gentlemen, we want to take this show to the next level. Wapinduru ya my brother, Wapinduru ya Odiero Banad! Banad! DJ. Eish, Banad! Banad! Tumia microphone, unajua sasa ukianza tabia ya wakisi, unajua wakisi ndio wajengi kutumia microphone. Odiero, twende kazi. DJ, twende kazi. Odiero, itabidi tumie. Nena minala. Kanungo, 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 kanungo eteko. Kanungo eteko. Kukure eteko. Ni kanungo. Nena mo, manami manu mela. Aniwala la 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 la. Mama, ani wala la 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 kona toma, la kama la la kundi amu la kona toma, tiano wala la kundi waya la kona toma, wani joma joma ya mabuta pelewa. Thanks DJ, thanks. Nairobi mupo. Mali maisha imefika, kama una good relationship na wanyama wanaishi kwa nyumba yako, utapika inje. Imefika mahali mpaka watu wanafanyiwa shopping na vitu zinaishi kwa nyumba zao kama panya. Juzi, jamaa fulani jirani yangu ameninyang'anya DM, juu amevaa boxer ya gusi. Nikasindwa, mtu wa mjengo ametoka gusi wapi? Kumbe panya ilitoka na gusi kama imekwama kwa single Lavington, ikakuja nao kwa nyumba. Eh? Sasa dema nani hata mtu amevaa kitu umefanyiwa shopping na panya ndugu yangu. Eh? Alafu vile binadamu watunanga sande design panya imetembea na nini? Boxer kutoka Lavington mpaka Mukuruku wa Jangalungalunga. Badala uchukue na sema bado unataka kugonga panya kwa boxer yake. Eh? Yaani watu binadamu hatuna heshima. Hata kuoga sahihi. Watu wanaume kuna tofauti. Quarantine haina kitu quarantine does not have anything to do with bafu. Kutoka kwenda kwa bafu, bafu sio nje, bafu iko ndani ya plot. Wanaume wanaoga mpaka na usaidizi wa kunguni. Unasikia mwingine anasema kunguni ikikuvamia 500 kwa shingo imekuosha hata homa hezi fikia.
ikikuja kwa kifua hata 1500 alafu icheze hapa kwa bonde la ufa kama 2000 kunguni eh? Kitu nimetaka kujua wakati wa hii watu wa mjengo hii kitu inaitwa COVID sio COVID eh? Na ni karantini sio karatina. Kuna kama unataka kujua kizungumkuti kuja kwa mjengo. Kwa mjengo mtu aliniambia bwana ulitoka ushago when you were paralyzed. Ulitoka ushago kama uko paralyzed nikashindwa hiyo ni kizungu gani? Akaniambia bwana nikamuuliza unasema nini? Ati ulitoka ushago kama umeparara. Kwani kuparalyze ni kuparara? Eh? Kitu resolution yenye nimefanya sahi. Madam, sahi time ni ngumu. Next corona ikiisha vile tumeteseka, hakuna kitu inauma kama msichana anakuambia baby, nitumie. Nasikia kuku, akuku naye ni disadi. Mimi ni omudisadi. Mtu anakuambia ati baby nitumie pesa ya makucha. Nitumie pesa ya makucha nitengeneze makucha. Dada yangu mimi natengeneza kitu inaweza nisaidia. Makucha nikitoka kibarua nikuje kwa nyumba nikwambie baby nijikunie nasikia inaniuma hapa. Alafu una take 20 minutes kama unatoa makucha ya plastics itanichoma. Siwezi nikutumie pesa ya kutengeneza makucha na zangu nyundo imepiga ikageuka upside down. Hata ugali yenye nimenunua na pesa yangu na ngoja ipoe nipate napata kama watu wameshaifikisha kuota na ogopa kuiweka kuichuna. Eh? Msichana, ukiitwa date. Wewe ukiitwa party. Wamenunua misinga misinga ya misinga gani? DJ unajua misinga gani cheap? Konyagi. Misinga ya konyagi kuna party. Wasichana wenzako wanatingisa wanatingisa DJ ameweka abobugala bobu. Eh? Alafu wewe unaniambia ati babe, mimi si makali. Makali gani? Eh? Makali gani? Wasichana wenzako wana wine they were madam, wine they were wine you are waste. Wewe unataka wine badala ya kuwine you are waste. Eh? Eh? Wasichana, mimi hii kitu ya oh baby, sijui nini nini. Kuna joke ingine napendanga kupiga sana ya hell ya setani. Ndugu yangu usijua vile watu wanaingia hell na watu vile watu wanaingia heaven. Mtu akiaga dunia unaingia heaven vizuri unakaribishwa na watu kama Elijah, Abednego, Mathayo wanakuambia ndugu yangu hata kama uliaga na kipindupindu wanakuambia ndugu yangu umekonda vibaya lakini huku kuna maziwa na ani. Unachota tu maziwa unachota tu na birika. Eh? Kuku unaona tu live unaita tu kuku kuja. Kila kitu inaongea heaven. Unauliza kuku unaweza kuja ukiwa kuku inakuuliza naweza kuja nikiwa fry ama choma. Hmm? My life ni mizuri unakunywa maziwa. Lakini sasa ukienda hell ndugu yangu mgeti ya hell unapata kama watchman peke yake ya hell ni Osama bin Laden. Eh? Amen dada. Saddam Hussein. Design unakaribishwa hell. Si hell si kama heaven unakaribishwa ati karibu ndugu yangu karibu heaven. Unagongwa kama drama ya haleluya. Unapigwa mpaka unasahau kama ulikufa. Unapata mwizi amepigwa kofi mpaka anambia Osama jameni utaniua. Hell ni kubaya ndugu yangu. Mimi niliota. Alafu ukishaingia hell unakutana na Satan mwenyewe. Unaona anaanza kazi. Attention attention. We want to start the burning session. Wezi wote pangeni line hapa. Wachawi pangeni line hapa. Warogi pangeni line hapa. Alafu unapata walevi wanasumbuanga kwa vile wanasumbuanga huku duniani unasikia Satan tuchome ama tujiruse kwa moto. Thank you so much. My name is Bernard Odiero. Ladies and gentlemen, one more time. Happy New Year. Hii Nairobi unajua tunaendanga mbaya sana. Yes. Wazazi wetu wangejua tunanyonyanga vitu hazina maziwa. Kipindi hiki kinaletwa kwako
Kumbuka kwamba wale ambao mko na imani uko pale nyumbani unashindwa ulikuwa una tune in kwa Pastor Nganga ukajipata hizi ni pepo gadi unaangalia hizi pepo ni za kukuchekesha. Switching gears, ladies and gentlemen, all the way from Kisumu we are going to Meru County, Babanesh, wapinduru ya MC Ashy. MC Ashy, DJ Mamole utakuja na silencer. Bro, umeona tangu quarantine. Quarantine is not for eating this much. Sasa utashinda kwa nyumba ukifanya nini bwana? Hakuna kazi nyingine. Unapika, unakula, unapumzika. DJ uko tayari kwa MC Ashy? Niwekee muziki. Finya play. Utaingia tu hiyo. Hebu finya hiyo. Twende kazi. Finya play. So MC Ashy, utakuja na hii jacket ya nduthi. Hii si ya nduthi bwana. Eh? Hii ni anjuri ncheke. Kuna helmet ya kutosha. So let's take it again. MC Ashy, enda alafu tukurudishe tena na ngoma. Ukuje na psych energy au sio? Ladies and gentlemen, wapi nduru ya MC Ashy? Yo, saka bro, doyo. Tuna kazi. Take it away MC Ashy. Sasa mko mnangoja nikuje na energy na ujaniwekea. Bandisha pati kidogo bwana. Unajua hiyo ndio energy. Dynamic for the place. Remember them days in Nairobi. Zima fuse kwa nasema hapo sasa na zima hapo. Haya sawa. Ah, msi mmengoja sana bwana. Ni finally nimekuja. All the way from Meru. Mimi naitwa MC Ashy kutoka Meru. I normally take care of the content. Nyinyi mna take care of the pronunciations. Ndio msisahau hapo tuanze kusumbuana, si ndio? So I hope mko nyumbani mme sanitize. By the way, corona msistuke, itaisha tu. But for now wacha tu to cope nayo. Unajua kitu tu inanishangaza saa hii. Eti kuna watu wanasema wamechokeshwa na mask. By the way, yangu hata iko hapa tu. Kuna watu wanasema wamechokeshwa na mask. Wacha niwaambie, mimi si wa kitambo sana lakini naweza kuambia kitu moja. Unaona hata hizi nguo za ndani tunavaanga. Kitambo zilianza kuvaliwa hivi vile tunavaa mask saa hii na kutoka hiyo wakati wajai acha kuvaa. So mask haziendi mahali, so mkuu used. Sasa so mbati msijari, corona tu itaisha. Kitu inanishangaza saa hii ni matatu vile tunatembea kwa matatu. Eti ile place ilikuwa inakaliwa na watu wawili, inakaliwa na mtu mmoja. Sasa ndio nashindwa. Si nduthi inafaa ipatiwe abiria tu aniambie chukua nduthi wewe enda bwana. Yeah. But sasa to give up, we must defeat corona. Sawa sawa. So kitu kingine nime notice si time ya corona ni vile watu wanalipa pesa kwa matatu. Wanalipa na simu. Na kuna watu wako na feeling sana. Kama tuseme mtu anafulizia conductor fare, au watu wako na ma feeling sana. Kwa nini sasa nani pesa yako? Sasa imagine mtu tu anafulizia conductor pesa, alafu conductor tu anakuja vizuri anamuuliza, umetuma sasa unaitwa nani? Ndio sasa conductor angalia juu watu wengi sana wametuma ndio wa confirm. Namuuliza unaitwa nani? Mtu na ma feelings ya fuliza anamwambia mimi siitangwi, mimi ndiye huita watu. Sasa unashindwa bwana. Pesa ni yako hata kama tu nifuliza ni yako, si ndio? So leo sina mambo mingi sana, so kuna maswali nilikuwa nimesema mnauliza then nakuja najibu. Sawa sawa. Sawa sawa DJ. Pia wewe kama uko na kama swali zako hapo tu unaweza niuliza. But kwanza kabisa, ama uko na swali? Endelea kwanza ndio uulize baadaye kidogo. Swali nilikuwa nimepewa hapa. Mnaweza proceed kuuliza tu hizo maswali then nitajibu. Sawa sawa. So ni interactive session, si ndio? Watu wa nyumbani, hapo ndio you take care of the content. Sasa so msikae kusema ti yule jamaa ni nini ni. So kuna maswali niliweza kukusanya hapa, zile mafans walikuwa wanauliza. And by the way, tumeishi kuambia malipo ni hapa duniani. Msikiangi sisi tushapewa 100 million nyi ngojeni. Haya, so kuna watu walikuwa wananiuliza uliza maswali zile wanataka nijibu answer hapa. So MC Ashy, what life advice can you give me? Sasa hiyo kama naweza kupea tu life advice gani? For example, maybe nipeane advice general. Niwaambie hata kama mandugu ni wa mama moja huwa watoshani kabisa. Kuna ule anasoma mpaka university. Kuna ule anapotelea hapa primary. Kuna ule anaenda anakuwa handy pilot. So awatoshanangi. Hata niulize siinzi ni akina nyuki. Ni gani ufuatwa na ni gani ufukuzwa? So hiyo ndio advice naweza kupea. Sawa sawa.
So mwingine akaniuliza MC Ashy uko TikTok. I think hapa amekosea. Alikuwa na maybe anauliza kama niko na tuktuk. Bwana mimi bwana siwezi kuwa na tuktuk. Bwana mimi ni mtu wa pika bwana, inaweza beba tabu kutoka mahali iko na miguu sita. Nne online, mbili offline pale nyuma pon. Sasa so mambo ya tuktuk mimi hapana. So kuna mwingine anasema MC Ashy, can you slap the DJ for 2K? Ati? Kuna mtu hapa anataka sasa nikupige sasa kofi ya 2000. Ngoja. Atatuma pesa. Uko sure atatuma pesa? Aya, huyo mtu, kuna mtu huyo alikuwa amesema tu eti can I slap the DJ for 2K? I think ni best yako. Ngoja. Kupigwa ngumi ni pesa ngapi? Aya, kumunyoa hata hiyo rasta ni pesa ngapi? Acha tupige hiyo hesabu, si ndio? Nimnyang'anye kofia. Nataka ikuje 5000 ama Kriss Darlin ako wapi? Kriss Darlin nitakufanyia na 20K. Kumpiga tu slap, okay? Aya, sawa, but wacha bwana nipewe hiyo 2K bwana. Bro. Aya, so I can slap even Kriss Darlin for 20,000 and so the next question. Oh, hiyo pesa by the way unitumie usisahau. Okay, the next question. Maswali rundia maswali zenye Nesh alikansoriwa. Nazo hizi maswali tu ni mingi sana. So I think unless nipitie so moja ama mbili, okay? Kuna moja sasa walikuwa wanaulizwa mama asiye mama wako utamuitaje? Sasa kama huyo mama si mama yako, si ataitwa mama ya mama ya mtu mwingine? Si unamuita mama ya huyo mjina ya mama asiye mama yako unamuitaje? Mama yoyo mtu mwingine unamuita njina yoyo mtu. So sawa sawa. So ni gani ile nyingine? Kuna watu watu wananiuliza maswali za uchokozi hapa na mimi sipendi hiyo maneno. Eti MC Ashy umeinyonga manki. Mimi ni Meru bwana. Wa Meru atunyongangi manki, tunanyonganga simba. So ya mwisho sasa ndio niangalia kama kuna mwingine ameuliza maswali zingine. Eti MC Ashy, tell us about anything about Mama Nesh. Sasa nitawaambia aje mama kitu yote. Unataka kujua nini kuhusu Mama Nesh? But naweza tuambia ni vizuri we promote our wives. So nataka nimpatie pesa, nimpeleke Orange, aende asomee hospitality, nimtafutie pesa ingine, afungue hospitali yake. Sasa so juu mimi siwezi kubali kuwa nagongwa kila siku, kwa sababu kuna siku Nesh alikuwa mgonjwa. Nikamwambia mpeleke hapo hospitali hapa Mama Rusi. Hapo itakuwa like 500 shillings. Alafu akakuja sasa wakaniambia eti wameripishwa 3000. Nikajua hapa kuna kitu imefanyika. Either Mama Rusi na Mama Nesh, yani wamama wamegongana ama ni mimi tu ananigonga. Nikasema lazima nifuatilie. Nikaenda hadi Mama Rusi. Nikaingia reception. Nikapata kamstana hapo kakanikaribisha vizuri. Nikamwambia tulia hapo unahudumiwa. Nikajua basi huyo ndiye Rusi. Nikamuuliza wapi mama yako? So but waliniambia eti vitu imepanda, sijui sindano alindungwa, sijui nini. Mimi nikiwa naoma tu nakunywa tu maji moto napona. So mimi niliamua wacha Nesh na mama yake wakigonjeka wanaenda huko Mama Rusi, mimi nitatafuta Baba Rusi. Mwana tunakaa hapo tunaongea tunaelewana baiki mwanaume. Si ndio? So kama hakuna maswali mengine, see you next time, okay? So sleep it. Uja bwana. Ulikuwa umeenda sasa Baba Nesh. Mimi mwenyewe. Baba Nesh in the house. Mama Nesh ni kama anakupatia chakula. Toshaka bwana, ukishatosheka ni hivyo. Kunaona naye uko na swali yote upatie watazamaji medali. Medali tu moja. Moja. Asiyesikia la mkuu. Wasikizana na huyo mkuu. Lakini sasa ndio ndio nitakatuanga kutoa hiyo medali, but najaribu kuangalia tu hivyo nione. For example, wahenga walikuwa na make sense. Wapi sasa eti napumua na mdomo pua ni ya nini? Hiyo ni medali. Sasa eti sijui ni nuku ama ni nini. Kama sasa hebu funga mapua hivi. That was a poor decision by wahenga. Baba Nesh, hebu patia watu medali moja ukiendaga wakujibu. Medali. Na uwapatie ama tuwapatie mpaka jibu. Twende kazi. Okay. Hapa ku pale ku.
cha mkufu mwanafunzi ku. Hapa ku, pale ku. Hiyo ni nini? Kuku. Wanijibu tu. Pale ku, kuku. Slipover. Oh, slipover. Ukesema hivi, hapa tua pale tua, hiyo ndo slipover. Anyway, ladies and gentlemen, that was Baba Nash, and of course I'm about to bring to you my last comedian, lady comedian of the night. Tell me, who do you want us to bring back if we get the time? Remember that JB Masanduku, the legendary, the guy that you watched. But they were twingy waliona JB wakiwa primary. Bro, umezeeka. And JB is with us tonight. But right about now, I'd like to thank our sponsors. I'd like to thank Teleafia. Remember that Teleafia is here to make sure that all your medical services are handled properly. Download the Teleafia app straight on your phone. Thank you so much, Tua Tua. Thank you so much, Doro. Thank you so much, Duff. And of course, to our able team, our director, Victor Bear. Big up yourself so much. You are an amazing guy. Thank you so much, Wesonga. Asante sana, Obare, and the entire team. Duff, Doro, Tua Tua. Thank you so much. And right about now, ladies and gentlemen, more comedy. Kriss, Darlin is on the way, but I'm bringing this lady that you love so much, Wapinuru ya Tindo, in the building. Tindo, twende kazi. Tindo, karibu sana. Show what you got. Tindo. Tindo. Aye, aye, aye. Tindo. Ladies, Tindo is here. Nimepanda, nimeshuka. Tindo. Milima, mabonde na mito nimevuka. Tindo, ladies and gentlemen. Nimeosa, nimesota. Tindo. Nimekosa, mpaka mpaka nimekopa. Umevaa kilemba kwa mdomo. Tindo. Na wewe umevaa wapi? Tinduru ya Tindo. Habari zenu wa Kenya. It has been a while. Ladies and gentlemen, yani wacha tu ni celebrate wa mama, juni mwezi ya wa mama na tunaisha hivyo yani mpaka next year tena. Lakini wacha niwaambie kitu moja. Nimekaa kwa nyumba ati juu nimepata watoto. Nikajua kweli mama ni gharama. Na hiyo peke yake hata sikumbuki ni lini mwisho niliaienda salon. Na imefanya bwana yangu ani respect. Amenipatia yani motisha ya kuendelea na life. Hata hawezi pick quarrels na mimi sahi venye alikuwa anafanya. Juu ya nini? Hata kama ni wewe, utaanzaje kugombana na mtu mwenye anatumia 60 days ndio aenda aoge kichwa? Kuna kitu zenye mnafaa kutuambia tukianza maternity clinic, eh? Mtuambie, mtu akipata mtoto mwili itabadilika. Mimi unajua yangu ilibadilika. Yaani numerator ikakuja ikanona. Na denominator ikakataa. Mpaka nikitembea estate nilikuwa nakaa improper fraction. Sasa pia statements zile mnaambianga wa mama kama wamejifungua watoto, please mind them. Unakujaje kubeba mtoto wangu siku ya kwanza alafu unaniambia, oh my God, he doesn't look like the father. Bwana yangu mwenyewe ni mtu nyeusi, nyeusi. Alafu meno ni moja moja kwa mdomo kama mzizi ya kunde. Sasa unataka nizae mtoto mweupe, mweusi, na amekuja na kama kuna na mameno kwa mdomo. Kaki smile mtaanza kusema Meritindo amezaa njaa he. Na waona haters. Pia kuna kuanga na watu wanazaanga watoto wanono. Muna wa congratulate, muna wa pampa, huyu mtoto ni kapumpu, mata kianguka na dunda na bounce back. Hata sisi watu tunazaanga watoto wa konde, please. Tunaomba tu mtuweke kwa hiyo heshima yenu ya kutu congratulate. Ukikuja ambia Tindo akitindo akakatoto kako nikakonda kwanza hii elbow kakianguka kanaweza toboa siri mpaka ya serikali. Sasa wanaume, mimi nataka tuelewane kitu moja. Learn to love your wives. Wacha hiyo wakati yenye mama amejifungua mtoto usimwache tu hivyo pampa ha. Wacha valia hiyo booty short atembee kwa nyumba, si ni wako. Si anakuringia wewe. Hapana sawa kuna kila saa mnatuletea maleso mnashinda mnatuambia tufunge maleso. Tunafunga maleso kwa nyumba 24/7 hadi tunakaa traditional dancers. Mimi kuna mtu mmoja anapendanga sana venye yeye upampa bibi yake. Husband ya sister yangu Susan. Unajua sister yangu Susan ni kale kamwili ndogo. Lakini hata kiitisha date, hata bwanake kuwe amechoka aje, ama bwanake kuwe ana pesa aje, hata make sure amempeleka hiyo date. Hii ndo ile wakati yenye,
time bwana amesota na Susan anataka date akiwalai anamlipianga daycare so moja aenda acheze na watu mwili age yake. So sijui kama ni mimi peke yangu nasikianga aka kakitu ama mama hapo nyumbani na waona sana akina Mili Chebi akina Ticha Wanjiku akina nani mwingine nyinyi watu wa mama na wa big up. Lakini sijui kama ni mimi peke yangu nakuanga na aka kakitu ati sasa ile tu nimesota naenda tu supermarket niko na so moja nataka kubai yogurt. Nikisha chukua tu hivi troli na kanajiset auto mode. Kamekimbia kwa diapers. Shida inakuanga nini na watu wa troli? Anyway, away from motherhood kidogo. Nikikuwa kwa nyumba hivi, nikasikia prezo ametangaza huo tumeanza curfew. Unajua curfew ilikuja time ya locust. Na mimi ushuku sana watu walifanya tupewe hii curfew ni watu wa Githurai. Hawa ndo watu wenye walikuwa naokota locust asubuhi, alafu wanaenda wanatoa mabawa na miguu usiku wanakuzia kama omena. Finally. Kwa hii kafyu nimejifunza kitu ingine. Yani nimejifunza, nikapata niko na hobby ya football. Na kwa football nimejua kitu moja. Ati kuna team inaitwa Arsenal. Yani ati Arsenal, kulingana na mimi, Arsenal ni kama pilipili hoho. Ati unaniuliza aje, si zote ni kubwa na si kali. Ninawapenda, mbarikiwe. Ladies and gentlemen, Pindo in the house. They say that what a man can do, a woman can do better. And Pindo proved right about that. Are you guys ready for my last act of the night? This guy, my brother from another mother. You guys are not ready for JB Masanduku. But before I bring JB Masanduku, ladies and gentlemen, I told you that one of our biggest supporter of the 254 Quarantine Comedy Club, the guy that is holding it down for all of us, man, our brother, my brother, all the way from Kibra Massive. Uko na reggae hapo watu wa Kibra Massive kwa kupita ndani ya nyumba. Mimi nakwambia ma DJ wote sasa hivi wamesota hype wao. Serikali imeamua kuwekea pesa ya kucheza reggae. Waje tuone kijana atakula wapi Nairobi. Ladies and gentlemen, join the bring yourself my brother. Wapi duru ya? The one and only. Wapi shango ya Kriss Darlin'. Bro, wapi microphone ya Kriss Darlin'. Stark recruit, soldiers for Selassie army. Hey. Here comes struggle, here comes the danger. Welcome the savior, welcome the Rasta youth. You're not for axes who are the general issue in a warning. Drop people in my balls, and then tell you what Mike must sanitize. Wapi? Ah, leo umepiga luku, leo umepiga luku. Italia. Yani ujaluo itakuua. Si lazima ungeweka ufungue BMW hapa bwana. Ni vizuri umesema ni ufunguo. Unajua mimi naweka kifunguo umejua ni yacht, ndio? Umejua. Probox ikaundiwa ka ufunguo kama haka, hamtalala hii Nairobi. Shida mko nayo ni kama Maslay Queen. Unabeba ufunguo hivi na ni ya gari. Ukienda kumbe ni kufungua nyumba zima man. Lakini ni kufungua. Wanafanya hivi. Lebo. Wewe ujaona wa madem. Hivi. Unafikira ni kia nyumba, kia gari. Na nikaufunguka kufungua nini? Zima man. Zima man inside. Zima man. By the history and shape igiwa na comedian moja. Nasa sema nani? Ni wewe. Hii mambo ya, ya kudrop kademu siku. Ushei. Chris, ya ukweli. Hakuna mtu. Hakuna, ni sawa. Kabla uoe. Apana. Story zingine tu unapiga. Bro, kabla hii story tuseme, hata kama ilifanyika jana, unaipiga nikaa kabla nioe. Ashy drop, comedian. Sasa sema ni, mgani. Sasa sema ni. Kama ni Jesse sema. Mbono unamjua? Najua arabia zai. Ali drop kade mzima. Ulichekingi hii barabara ya usiku. Kademu kwa nakuambia, ni hapo mbele. Wakaingia Zimmerman, kachuom. Mali penye ukiendesha unona, hakuna gari ingine yezi pita, gari mbili yezi pita. So, jinsi ya kathani, hii njia ukipita naye, kuna mali pa kutokea. So, nilikuwa tu nimegezi, vizuru. Na, alikuwa tu anaka drop. Hile gari kubwa. Bima, kama hii. Kuka drop, sisemi ni mtu wake. Sindo hii barabara. So huku uwezi turn. Huu dem akapeleka huu boy. Tujetaja. Akapeleka huu boy mpaka mwisho.
akamdrop. Hiyo imeenda karibu kama 2 kilometers. Boy anaenda tu. Si sasa boy wetu akauliza u dem, so natania wapi? Mm. Unajua hakuna mahali pa kutana. Kwa hivyo kufaa kilikuwa noma yeye. Sema ku reverse 2 kilometers. Sadada ya usiku. Sadada ya usiku. 2 kilometers. Dem amebaki ama yuko naye kwa gari? Si amemwacha. Huyo amemdrop zima man. Ushe reverse 2 kilometers. Gari kirudi. Nikienda wapi? Eh? Nikienda. So wewe tuambie ukweli, ni wapi babaya dem ashai kupeleka? Ile mbale the farthest. Ndio wewe umetoka na yeye K1 unaenda kumdrop. Umejitolea kiro safi kibrother, ni supporter. Ni ushe drop dem wapi? Eh. Hey. Sikajia doama. Aisa. Uli drop dem kajiado. Ukapita mlologo. Ukapita Kitegela. Ndio huyu wa Kajiado unaiona? Hapa. Yaani niko karibu kufika na manga. Unapeleka tu. Mimi wa demo shahidi tena hii Nairobi. Aliniambia, "Okay, ni sawa sleepy, mimi sijakataa." Sijakataa. Si niko hapa. Lakini si u drop mabeshte wangu alafu ndo twende. Nikasema, "Ah, ni sawa tu, sin ku drop. Si ameshakubali." Sin ku drop mabeshte wake alafu tuishie home kabisa. Ndio sisi hao. Demo kwanza beshte yake na mdrop ronga. Nikasema, "Ah, si ronga ndio hii." Sawa. Ni sawa, juice ni saa 8. By saa 9 nimekaika ronga. Nilisikia ni ngori. Nilidhani wote wataenda ronga. So, sinikajosia mademu wawili. Kamoja niwaeke ronga, niende mtaa. Yeah. So by saa 9 saa 10 niko kijani na mtu wangu na amekubali. Akaniambia ni sawa, mimi sijekataa. Tu drop tu mabeshte wangu. Kwa drop ronga akademka kwanza. Hapo akasema, "Sawa, thank you sweetie, Mili. Mwah, bye, good night." Sawa. Nikashinda huu moja. Mbona anaenda wapi? Mbona ashuke? Yeah. Kaniambia, "Aki, thank you so much. Aki, Mili ata enjoy. Sasa si tunaenda. Si Aki Shiro. Utalala kwa aunti yako." Shiro akasema, "Hizi lala kwa aunti yako. So tukupeleke home." Yeah. Sema, "Eh. Aki babe, si umweke tu Limuru." Chukizo wote hapo Rongai. Cheki mimi manze. Limuru jo. So utoke Rongai. Ulikuwa umetoka club gani? Tuachana na wale nilitoka. Manze, nikaka demo moja Ronga, alafu best yake mwingine anafaa kwa Limuru. Hiyo ni club gani ulikuwa umetoka? Kuwa honest. You see K1 na C18. Tuambiane ukweli. Eh, ukweli ulikuwa club gani? Ile ya ukweli ukweli. Ya ukweli ukweli. Ni long time. So ile time Tribeca ilikuwa imeshika. Bila biaka Tribeca ilikuwa imeshika. Nilijua lazima iko hizo area. Wallahi nilipeleka huyo dem Limuru kwa sababu kusa ingine kama mwanaume unajembeanga si imeshakubali. Yeah. Si nikupeleka tu dem Limuru. Unampeleka. Immediately tumefika Limuru. Azinao mademo walikuwa wamenipangia. Ubeshte yake arongaka call. Yeah. Akaikuwa loudspeaker. Milini nini, mbona unalia? Yeah. Mbona unalia? Nataka umetokea usiku wa banane. Sasa ni 6 bro. Eh? Sasa ni 6 eh. Akaniambia, "Aki, si tuende tu check tu on miliki dogo hapo ronga." Si mimi nimekubali. Wanashukisha jaba. Bro, nileke ode mkino. Kawambia pande ndudhi pia uko na ujiga sana. Wezi nifanyisha hii raundi. Bro, wezi mpandisha ndudhi. Sasa ningedu. Unipeleke mtu ronga. Ungerudi tu. Haiwezi. Hapo. Leo pia temperature ilikuwa ishashuka. Ishashuka. Jua ndio hii imekupiga face. Sijali bro. Ngori. Wait, bro. Ma DJ leo amjaenda live. Kwa nini? Hizo mbili. Mnatoa? Nimecheki manzi ukikuwa champion. Ati so mbili gani? Gava inasema so mbili ndio uingie live. Si Gava, ni MCSK. Ni MCSK si ni serikali. Ana serikali gani? Azin 200 tao. Pia tunataka kujua ni serikali mgani, ni nani? Huyu ni nani mwenye ndio tulipe 200 tao? Azin 1 2 mpaka 200. Manze ndio DJ uingie live 200 tao. Uingie live kwa Facebook. Ongelesha MCSK. Kwani hiyo time yote ndio wameona? Ni noma man. Eh? Yeah? Ni noma man. MCSK ndio kuongelesha mazee. Tulikuwa kotini, tulienda na lawyer wetu. Lawyer alijaribu kutusikiza but kuna DJ mwenye alitusimamia akaongea. Yes. DJ mazee bwacha tusikie kwa sema. Nilijua alienda kotini. Wacha tu play DJ. Na mko na siku 14 kurudisha appeal kama hamkuridhika na uamuzi wa court. Eh, ndio. Isha watoto Afrika. Tunalipa wapi mama? Tupata ndani. 1200. Eh, where do we pay? Wewe uko na 1200? Eh, niko na 200 mheshimiwa. 200 gani? Ndio hisi mheshimiwa ndalipa. 200,000. Wona ile hesabu 200,000. Eh? 200,000. Laki 2. Laki 2. Unaongea kuhusu laki? Laki 2. Si afasari mtu nyonge basi. Afasari mtu nyonge. Afasari.
Si afadhali watuwe. Si afadhali watuwe. Uwe jamaa alienda wapi? Si afadhali watuwe. Makoa. Hapa tafuteni miguna, miguna ya kuelewa wenyu. Mmoja alienda kotini, juenda alishikwa. Akasema 200k. Si afadhali. Akasema ni kama ameambiwa so mbili. Yeye akatoa 200 bob so na so. Ehe. Akasema nalipia wapi? Where do we pay? Because it's 200. Akaambiwa 200k. Yeah, akapewa akaambiwa 200k laki mbili. Si afadhali. Akasema laki mbili. Yeah. 200. Si afadhali basi mtu nyonge. So pia madigo na sema hivyo. MCSK wacheni. Manze na kuna hey, honestly hatuwezi lipa 200. Okay, apart from honest. Wewe unajua hata ukitisha mita bado unaingia live. Wewe uko sawa bro. Siwezi lipa. Wewe ni hustler. Sitalipa. Yeah? I won't pay. Lakini manze DJ ndiye ameanza. Ni bro. Anastay kija ya 7000. Hiyo issue ya huo DJ ameanza. Sitalipa hiyo 200,000. Siwezi lipa bro. Tuko na issues wingi sana tunafaa kudili nayo kwanza time ya COVID. Yeah. Si kuanza ku stress ma DJ ya kucheza live. Hiyo yeah. Kucheza live na hiyo comedy kwenda live ya 254 Quarantine Club. Yeah. Bro, ni vitu zinafanya wa same time life ina move cause inakutolea stress na kutolea pressure juu ya mtaani na hii ma COVID. Kuna vitu mob sana wanafaa kuwa nashughulikia. But usikae hapo uone hata sawa ma DJ wanaingia live wasa wanapatia tip. Tip si mbaya cause ile DJ amejitolea ame buy equipment ni expensive. Kila kitu ni expensive. So yeah. 200k hatuwezi pay. Siko ubaya. Leo hiwezi. Hatuwezi pay. Na leo kwa sababu ya MCSK imefanya hivyo. Leo tunacheza reggae ndani ya quarantine comedy. Tutapiga. Tunapiga reggae. Wako si wako hapa nje. Chris. Si watu time tu. Tupige reggae sasa. Hapa bro. Unakuwa gaivu alafu unatoka mbio. Check mimi siafadhali ushikwe. Na tukwambia unajua ma DJ ni wa creative ya. CS alikuwa anabonga anasema kitu mmoja CS wa Daniel alisema juzi wa health. Yeah. Anaitwa Mtaikagwe. Yes. Alisema if you can get it. Yes. If you can get it, mm-hmm. Anyone can get it. Repeat that again. If you can get it, anyone can get it. If you can get it. And if you continue treating this DJ normally, yeah. If you continue treating this DJ normally, yeah. They will treat you abnormally. Abnormally. No, if you can get it, uh-huh. Fafanua kwa Kiswahili. If you can get it, anyone can get it. Kwa Kiswahili. Kama waweza ipata lahaula chambilecho wahenga pia mwenzako aweza ipata kwa kisapere gomaishi chira itema DJ magirimakana mere mudie na ko die shide kwa kijali kama leo remix mazelo je madie ni creative na tulipi kwa kijaluo iko yeah. If you can get it yeah. I can get it no kwa kijaluo sasa if you can get it I can get it as in kwa kijaluo. If you can get it, I can get it. Uko na ujiga sana. Bro, hiyo ndio ujaluo. Ngoni kuna sura ujaluo wengine. Hiyo ndio kijaluo. Chris, leo lazima utupige reggae mazao. Ndapiga bro. Nataka kuita to introduce the comedian next. Tafadhali. Alafu tupige reggae. Si umuintroduce bro. Ruka. Ehe. Sijui nikupitishe hapa. Nitashukuru. Asante. Bude nabidi nikupige sub ama. Mpige sub. Piga sub. Buda asante. Piga sub. Piga sub. Nabidi upigwe sub. Ehe. Pole mazi. Na ukule. Buda. Wewe ndio unafanya tunalipishwa so mbili. Kama DJ wanatoshana hivi wanatoa 200,000 wapi? Hey. MCSK. Huyo ni mtu unataka kuitisha 1200. Watu waitishwe ngiri so nini? Hapa hivi kama serikali inataka pesa itoke. Ma DJ waitishwe ya kufuliza 100, 200 tukiendaga. Anyway, ladies and gentlemen, we want to switch this gear up. Ladies and gentlemen, right about now with Chris Darlin in the house with our last comedian of the night. Are you guys ready? I'm not sure if you guys are ready. Chris, nipigie reggae moja hivi mbili alafu sasa ndo turushe comedian next on stage. Ladies and gentlemen, I hope you guys had a great time tonight hanging out with all these amazing, amazing, amazing comedians. And right about now, we want to bring my brother from another mother, one of the funniest comedians we have in the 254. Ladies and gentlemen, I'm talking about the one and only, the legendary JB Masanduku. You already have a JB Masanduku in the building. Hivyo ndo mtasema. By the way, you already have a wife. Guy. Eh? Tuna kazi. JB Masanduku. Ladies and gentlemen. Tunaiwasha our last comedian. Uwe. I hope you guys are ready. Uwe.
JB Masanduku. This is a pity. You already have a wife. Now you're not wife, Cindy. And me don't know. Chris Darlin, you're already a single. JB Masanduku. Chris Darlin. Chris Darlin. Shakalia. Shakalia. Yani? Bro, me pick a look. Ni mungu. Unasema ukashonesha ukashonesha ka sofa set for QCC. Material ikibaki ukachukua ukaambia fundi eka hapa. Hii material ya sofa set inaweza toa koti. Na ndio huyu wewe. Tissue ndio huyu nikaeka hapa. Aka nikaenda ka finishing kana kwanga kwa kiti hapa. Hapo. Ndio hako. Kwa sehemu. Ladies and gentlemen. Ndio hako. JB Masanduku. Wagwan. Twende kazi bro, noma sana. You see, by the way, BC there was JB. Sorry, BC is before Corona. There was JB, so don't worry. You're safe. You're very safe. I'm not here to talk about COVID. I'm not here to talk about Corona. No, no, no. It's not funny. Everyone is talking about it. Why would I joke about something like that? You know, something that has changed how we relate business-wise. You know, nowadays, everyone is in business. Kila mtu wako kwa biashara. Sindio? Chris Darlin. Kila mtu wako kwa biashara. So I'm wondering, if everybody is selling, who's buying? Who's buying? Alafu unajua watu wanakuja na tufani ideas. Tufani ideas like my wife ananipigia, babe, uko? Unaweza come home na vitungu? I'm like, sasa nitatoa wapi vitungu? Enda hapo kwa WhatsApp group utapata. Naingia kwa WhatsApp group napata mtu anauza vitungu anasema, buy vitungu for 100, get tissue for free. Hasa nashindwa vitunguu na tishu zinapelekana aje? So either nikatekate vitunguu nijipanguze na hii tishu ama nikule hii vitunguu nijipanguze na hii tishu. You know, I'm wondering and everyone is doing biashara like that. Unajua mtu ananiambia ati buy one bale of unga get a house help for free. So a house help for free akikanda kanda hapa ni mukande. Alafu mimi nipigwe na bibi yangu mwanze kusema, oh, mental issues, agakeke. You know, I'm wondering. Mtu anauza ati, buy two aremis, get steel wire for free. Oh, so ninyonge manki nikimaliza ni isafishe. Sindiyo, ama, you know, biashara. Na imagine biashara, why would I joke about something like that? That has changed. Everybody is on TikTok now. Chris Darlin kwa TikTok. Kila mtu ako TikTok. Imagine mimi naona my pastor ako TikTok ame upload video nikikupea utawezana, and I'm like, mchungaji hope naongelea neno because you know everyone is like that. Kila mtu amefungua WhatsApp group, mimi niko kwa WhatsApp group that has another WhatsApp group. Mtu anatoka tu hivi afungue WhatsApp group nyingine ndio mkwe admin. Imagine that was BC. You know, why would I talk about anything like that? It has affected even our ladies pale Koinange. It has affected them. Our ladies pale Koinange, it has affected them. Of course, because you know, BC, you know, before Corona, these ladies walikuwa nasumbuliwa na vitu mbili. Mvua. Either kunyeshe ama wanyeshe, biashara iko chini. You know, yeah. So, you know. That was BC. Walikuwa nasumbuliwa na clients. Imagine, wewe umeenda vizuri sana. Umeenda wapi? Pale, Koinange, umechukua kamutu. You know, she doesn't know you. You don't know her. Lakini, katikati ya biashara, una insist. What's my name? What's my name? What's my name? Who's your daddy? What's my name? Ah, customer! You know? But now that we have Corona, wanasumbuliwa, wanashindwa. Kitambo walikuwa wanavaa mask hapa. Sasa lazima wavae mask hapa, you know. Hey, if they perform and then, you get on heat, temperature, pandem, peleke quarantine. You know, why would I? It's not easy. It's not easy for anyone. You know, me, I reminisce the days, BC, before Corona. Yeah, before Corona, where there was transport, you know, like for example, kuenda mahali kama Paradiso. Unaona ukichukua Paradiso, unajua Paradiso? Paradiso. Paradiso ni ile gari inaendanga Githurai. Inafuliza hivi bebe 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 bebe
you know, that's a traveling experience. You know, for example, if you're in your own car, when you have your child there, nini, mkivuka kabump, unaenjoy kabump, your son, daughter, unaenjoy kabump, you know, alafu, mnaenda pale kwa rumble strips. Okay, so you nimepoteza watu wagethura. Rumble strips ni tule to bump to twi, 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 twi. Rumble strips. Tip, tip, zile ukikuwa na mtoto hapo, mkipita hapo ni si unajua, alafu wewe, in fact, I know you do the same thing. Ukikaribia una reduce speed, si ndio? Alafu kama uko na kadem hapo, kwa nini nini unanifanyia? Hizo ndio rumble strips, you know? Yeah, but ukiwa kwa Paradiso, Paradiso juu hivyo. Paradiso ni ya kufuliza, waa, kama imeendanga. Unajua Paradiso, baadaye ukiinga kwa Paradiso, ikigonga bumpe kwanza, pa, viti zinaanguka. Why do you think Paradiso zinasimanga kwa exit zote za Thika Road, ndiyo mpange viti? Oh. Haya, now you know. Now I know. Yes. Thanks to you. Unajua Paradiso, unajua ile speed inaenda na, ikinavigate kona hivi, waa, simu yako inatoka kwa mfuko, inaingia kwa ya mwenzako. Hujaibiwa? Paradiso. Paradiso manenos. Hujaibiwa? Ikienda igonge bump hivi, pa, unapata mtoto alikuwa ameketi huko amekukalia. Unaanza kuuliza, "Huyo mtoto ni wa nani?" Ah, sio Masanduku, sasa unataka kuhepa mtu wa hisi ndio. Niko, "Wewe, huyo guy huyo si wangu, oi please." Ukienda kupiga hivi rumble strip, pa, umekaliwa na dem. Sasa nishakalia na tuko na mtu wewe. So, kaendelee. Sikaendelee. Kaende sana ki quarantine comedy club JB Masanduku. Sleepy David. Sasa ebu nikuulize. Let me ask. JB kwa ulifanya paternity test. Unachoba. Mayane mafataro make. Wachana mambo ya. Kwa nini unaachana na daddy? Wachana mambo ya Bengeza hapa. Guy. Kriss. Huko unajua baba yake ni Ben Githai? Hebu tusaidie. Kuna wamesema hivyo kutoka siku ya kwanza. Kuna mtu amemwambia before li wakoli. Wewe. Utafanya nipige magoti hapa. Unataka nipige magoti hapa? Piga. Mimi nasema. Ni wewe. Baba. Watu wana handshake, mimi napiga magoti. Si kama unajua. Hiyo siku. Kriss akitega. Baba alikuwa anasema ndio hiyo sana. Baba alikuwa amejaa. Baba. Sasa wewe ndio baba. Ni wewe. Assume. Ni wewe baba. Mimi nakwambia sisi kama ma DJ tunakutambua wewe. Uwezi simama hivyo buda. Mani, cheki. Ama nilale. Unajiona baba hata ikaa chini, bado mwili yake inaenda. Bado tu. Wewe unajua by the way, wacha nikwambie. Unajua corona ime confuse the political class. Environment. Yes. Like for example, in the US where they're watching us right now. Yes. Unasikia Trump alisema nini? We've now opened the synagogues and the churches because we need to pray. Yeah. Where? Back home. Wa Kenya wenzetu, najua tuko pamoja kwa hii maneno. Na sasa tumefungua ba. Unajua paka Uhuru best yake nani? So je best yake nani? Pombe. Magufuli. Sasa ungesema hivyo. Unajua mimi niko nafikiria ati vile anakuanga amevaa tie ya red na macho ni red. Sinapatana hivi. Mimi nakwambia sasa kama kuna mtu ameshtuka, ni rafiki yangu anasema, unajua nini? Nililia. Nikaomba. Nikasema reggae itasimama. Simesimama. Reggae imesimama. Kumbe siku anajua naweza simamisha reggae wasimamishe Murkomen. Ogopa serikali. Lakini mimi am waiting for baba. Baba lazima sema kwamba Wakenya oye. Wakenya oye. Wengine wanasema reggae imesimama. Sasa. Wengine wanasema reggae endelee. Sasa. Unajua baba anasemanga tu kitu. Yeah. Na ha makes sense. Of course. But by the way, uwezi shika baba kwa kisi yote. Hawezi mpeleka hisi. Kwa sababu anakuja anasema kuna watu wanasema corona itasimamia. Sasa. Sawa. Kwamba mpango ya ODM kwa corona tunapanga ku. Sasa.
Alafu unajua guess what? Imagine rafiki yangu alikuwa mgenerous. Hey, yes, mko mnasema nimekonfisika kidogo. Unajua nilifanya nikapenda maunga. Baba japenda kitu. Na wacha nita launch watermelon sanitizer. Hey, yes, I'm here. I am back. Hey, we. No masala. We? Unachoga bro. Unachoga. Unajua mheshimiwa hapa. Lakini kitu ile mbaya zaidi wacha nikwambie. Hao wote. Yes. Kitu moja imewaweka kwa nyumba. Yeah. True. Corona. Yeah. Hakuna mtu anatoka. Wewe umesikia, umesikia. Mchati? Hakuna mchati. Na wanafanana na bibi yake hivi, wanapelekana hivi. Hakuna mchati. Ai pale. Atuli anataka. Amemendei. Hakuna. Anatafuta ile simu. We? Nilirusha wapi? Nilipeleka simu nilirusha wapi? We. We, umesema gari za Githurai bro? Paradiso, bebe. Ujuzo gari za Githurai, Chris, kama unajua poa, na gari zote za Thika Road. Hakuna kitu yenye watu upenda kama kusimama. Unajua kusimama manze ni 10 bob. Manze. Kukalia kiti ni 20. Kusimama ni 10 bob. Mama, kama uko Limuru, soda warm ni cheap kushinda soda baridi. Na ni Limuru. Aje. Tulienda kubai soda kwa kaka. Tukabai ya mabodi na sabodi mbai soda. Unajua? Moja. Kuchaji expensive. Akamuuliza how. Akatuambia unajua ile kwa fridge ni expensive kushinda hii. Limuru yote ni fridge. It's natural. We are using microwave. Steamer. Na kila kitu. Sasa hii warm. Baridi ni expensive. Mimi nakwambia bei ya kusimama ya kulia kiti. Paradiso kusimama actually they've changed. Yes. Size. Kusimama is more expensive. For real? I'm not lying. But kusimama is more expensive kushinda kukaa chini kwa sababu kusimama iko na advantage. Yeah. Unajua umeshika ile chuma hapa. Hivi. Na kuna kademu hapa. Wewe ni chuma ulipenda. Wewe ni chuma ulipenda. Si ndio hii doshi uko nayo na guy. Si ndio hii doshi iko hapa? Eh. Na ndio huko kademu hapa. Eh. Watu wanangojeanga zile bumps za hapo Garden City. Ile kubwa. Ile tititi. Haya. Dikati tititi. Haya. Unapenda hizo. Unapenda. That's why kusimama lazima ikuwe expensive. Alafu but the you don't miss the days ulikuwa unaingia kwa mato. Unajua Chris Darlin ajui zima neno him he was born in a chopper nini. Ah, huu ni mtu wa kibira inside. Mina kuda. You don't miss the days. Hebu umekuwa naye kwa stage. Umekuwa naye kwa stage. Angalia simu. Simu yangu. Eh. Itafute. Unaiona? Hatuwezi iba mtamuizi. Ah, watu wa kibira. Hiyo ukichukua unapigwa nao kwa uso. Hivyo utasema. You don't miss the days. Yes. Ulikuwa, there was a traveling experience. BC. Yes. Before corona. Before corona. Ukiingia unapata pasta. Yes. Unapata pasta hapa. Kwa kanisa. Hey, kwa matatu. Unapata pasta. You know, unapata wale hawkers walikuwa nakuja. Dawa mede. Kujaribu ni bure. Ni kama utalamba. Yes. Ante, hizi mende zangu zitakufa. Kujaribu kuonja ni free. Eh, kuonja ni free. Umesema after corona imerudi na hii social distance, hakuna pasta nimemuona kwa basi. Mimi nakwambia uzuri ya hii social distance, yes. Chris, uzuri ya social distance ni for example, madema hawezi tusumbua. Yeah. Maana ukiingia kwa mat, unajua kama umeketi next to sasa uwezi anza kusema, "We, cheki, mresh, nikulipie fare ama uwezi project. Wewe ni kuchoma." Lakini uzuri ni sasa uzuri ukiwa kwa matatu, sahi unaweza jiexpress. Unajua? Yes. Ni kudhuria. Una release. Oh, kuja expression. Yes, kwa sababu hakuna mtu hapa na kila mtu ako na mask na wale wote wanuka nini sanitizer. Express yourself. Fua. Ting tang tan ritski pa boom skrip ting ting tang kati ritski skrip pa boom. Kuna mtu akuuliza swali, express yourself. Free ladies and gentlemen, and this is the rest of you. Thank you, baba. Happy New Year, JB Masanduku. But right about now, I want to give you an opportunity to eat some reggae. Si kukula reggae. Yeah. So, ladies and gentlemen, I'm going to leave you with Chris Darlin. Mm-hmm. You eat some reggae. Tuone vile kanaenda. Au sio, Chris, tuone kazi. Tubebe manze brother. I do that home. Sanduku ya. Iwe ya shire goroine Meire inya mono kuma Wenda kokwe roma nini Nando kwa iga nebo jampia Watu wa dara Inge na kwa wakia nie Iwe tenge inya buye Nohaga kona tare hapa I told you Kera dango We preserve the best for last JB Masanduku Asante sana Ngona tangari ya nawe Iga no hali kamenyete Ine yeze ganirene
Tiga mahali chapelete Iyende yende gane yende
Ati ikinduru sana wapi bamba wewe. All right, big up yourself. Thank you so much, Kriss Darling, for being with us tonight. And of course, big up everyone that is... Mbona reggae kichezwa, all of a sudden, kila mtu switch up anayekuwa mrasta. Na kwani ni hivyo, imeisha ama? Tumekafunga manze. Aji. Hivyo tu, man. Uta sahi ndo party inaanza. Tuchiza reggae mbili lakini. Mbili azwezi. Nimekuja... Kama ni mbili basi tufunge. Tufunge kabisa. Kama ni mbili tufunge tu. Umelipa yoso mbili. Unajua pia tunaweza kuja hapa tushikwe sasa. We are not paying. Yeah? Where is the camera? We are not paying. We can't pay, won't pay. I'm not talking about me. We. All the DJs. Yeah, we can't pay, won't pay. We won't pay. Mukikuja kwa comedian mtutishe hata ngiri 50. Woi woi woi. Kwa sababu ile muziki tunacheza eh ndio inafanya watu wanatoa pesa. Sasa yes. Tufanye aje tuibe? Haiwezi. Eh. Hakuna kwanza saizi ni corona man. Sasa tucheze muziki gani? Mm? Walisema tuzuguse muziki ya Kenya. Usipogusa ni shida. And how do you support Kenyan talent? Sasa nikicheza Bob Marley unanicharge. Bob Marley anakujua wewe. MCSK endeavor. Nikicheza Chronics anicharge. Chronics anakujua. Wachilieni ma DJ. Ee bwana. And of course we want to thank everybody for tuning in, guys. Thank you so much for tuning in. Mm. Thank you so much to our sponsors Teleafia, Twa Twa. Doro, mm-hmm. Duff, big up. And of course, big up to our amazing team, the director, the one himself, Victor Bear. Bear mwenyewe. We like to thank Obare in the building. Bear yani eh? Yes. Leo, Bear. Nimempata huko nje amekana soja. Ehe. Yeye yeah, bwana. Ametulia tu. Ametulia tu. Amewekea soja 254 kwa simu. Lazima kila mtu aone. Sasa anashangaa Bear anafanya nini kwa soja. Ehe. Yeye. Yeah. Amemwekea comedy wanaona na wanacheka. Hii moja yetu. Kwa kwanza ndo ulikuwa hapo. Kwa hivyo tuwekishe. Lakini nashanga huu soja. Anaona ukiwa mfani sana. Si anaona huu jamani mjinga. Anashindwa ukijana. Ikelele yote. Mjinga anafanya. Ndi huu mzee ameniletea nione. Sipwana watu watafute kazi Nairobi. Nafikiri hivyo nilikuwa naambia Bear. Lakini Bear akwambia ukweli. Indo inaweza kuwa kazi ya mtu analipa rent. Usiku. Utalipa rent na ikelele. Na hii corona. Tukatoka hapo. Ehe. Tukaenda na jamaa anaitwa Wesonga. Yes. Mzi tu hapo kwa kona. Mzee Wesonga mwenyewe, big up yourself. Amepumua. Ehe. Vibaya, yani mpaka unamuona hivi unaona huyu jamaa anafaa kupelekwa hospitalini. Anaona hata utachukua leo. Yeah, alifika hivi akafanya. Jamaa akatulia. Alafu unajua ni giza, yeye ni giza simuoni. So unaona hii ni shati ya white inatembea. Shati ya white alafu vile alifanya hivi nikaona meno. Kajua. Mzee kumbe ametulia mahali pale. And of course, big up to all the fans for tuning in. Big up. Make sure guys that of course, next week each one convert one. Ume understand hiyo? Each one teach one. Yeah, hiyo ni Biblia inasema each one teach one. Kwa hivyo each one invite one. Mm-hmm. So that next Friday show same time, yeah. Same place. 254, make sure that you tell all your friends niaje wase comedy na weza sana hii place. Next Friday come and support. Bigger, though. It's gonna be bigger. Very big. And the reason why Kriss, I love being part of this amazing initiative is because in Apatia, most of the talents are great opportunities. Yes. All these comedians that were here today, if it was not for a platform like this, manze saizi tumekuwa kwa keja ni mastress tu. Kufikiria manze hii sasa tutaanzia wapi. So man, we don't take it for granted. As in what you're doing for just tuning in and watching the show, it means so much to us. And me too, I want to apologize on behalf of all of us here. The network issues, Mazee, have been bad, you understand. We are in Nairobi, we're in Kenya, so they're doing maintenance, they agreed. Yeah. Wakakubali, they're doing maintenance. Yeah. So the net was a little bit, you understand what I'm talking about? Maintenance amanishi ile yako kwa keja. Mejua? Una maintain mutu. Maintenance ya network. Una maintain mutu. Uwe mazoa kumaintain mutu, hii ni ya network. Unajua we kumaintain umezoa ni ya? Si hapo nime maintain na meditate. Mwe maintain mbaya sana. Mbaya. Sasa unajua, maintenance ya network mazili ilikuwa mezesha. Yeah. But wali come through, though tuliwa call simu wakasema, you're doing maintenance, there's nothing to do because on Friday night, everybody else is live. That's true. So wana kufanya maintenance. So next week. Once again, apologies. So wacha tu apologize on behalf of watu wa network. On behalf of everyone. Kutaja, au watalisi watajali. Sipi ni wachome? Uchome. Kwa sababu labda hao ndo kesho. Kesho kwa Twitter. Yo next week hao labda ndo watakuja sasa watupige tena. Waseme hiyo sasa iendelee times 10. Hao watu watumiaje lakini nataka kuwachomeaga daily. Kwa Twitter. Au angusha kila mtu. Manzejo. Tokia wanajijua. Ukishasema hivyo kila mtu anajua ni nani. Kila mtu anajua ni nani. Hata usiwataje. Kila mtu ashajua yeye ni network ya radio uchome design. Big shout out mazee kila mtu mwenye amekuwa through. Yeah, yeah. Kwa locked in the whole team, big up. Devi, big up. Hapo wako nyuma hizo maneni balo, big up. Malik pia amecome through. Devi Babs. Big up, yeah. Yeah, yeah. Our Zimbabwean brother is there. Yeah, yeah. So, yeah. Big shout out to him. Mm-hmm. He doesn't understand Swahili though. So alitoka Zimbabwe akiwa millionaire, akabadilisha pesa yake Kenya. Akapata ana kitu.
kule huko. Wewe tunakuongelelea wewe. Akiwa Zimbabwe alikuwa millionaire. Yeah, you came from Zimbabwe and you came to Kenya, you are a millionaire. That's what you're saying. Yes. You are a billionaire when you came to Kenya from Zimbabwe. Yes. Then when you came here and you changed your Zimbabwean money called? Mugabe. No, what's the money called? What's the currency? What's the currency name? Unbogable. Mugabe. Kuna picha ya Mugabe. Yeah. So that okay. Mugabe money. That Mugabe money. He came and changed it to Kenyan shilling. To Uru money. And then realized that he's broke. Yes. Unajua pesa ya Zimbabwe manze. Zimbabwe their money value zero. Unatuma kwenda kununua mkate na gunia ya pesa. Yeah. Unarudi na kamkate kadogo. As in shopkeeper peke yake lazima shopkeeper. Hii ni shopkeeper. Pesa ya kununua mayai. Even as about hiyo ni mayai. Mashine ya kuhesabu pesa. Zimbabwe money zero. Kama Tanzania tulienda huko I think 9 years ago. Mm-hmm. Hapa Mwanza tu tukalipwa. Uh-huh. Wakatuambia watatulipa kama 200,000 hivi, sijui ilikuwa 200,000. Au unacheza vyema. Hapa Tanzania utalipwa. Kaenda kule wakanilipa pesa nyingi sana. 200,000. 200,000. Tuko watu wangapi unajua? Watano. Watu watano mkasema mmekafunga. Kila mtu kafote. Umeua. Kila mtu kwa kizake. Umeua kitambo bro. Yeah. Kuja hapa mta. Convert. Do ya Tanzania? Yeah. 200,000 ya Tanzania. So kila mtu alitoka na triki? Tumalize show ama. Tumeachia hapo. Thank you so much. Big up yourself. Thank you so much for tuning in. Tumalize na karage kamoja tukiendanga. Asante sana everyone. See you next Friday. It's now this one is designed for 18 and over. Oh, sorry guys. I'm the host of 18 and over. What a holy. I forgot to say you are the host and the name. So nikienda alafu utaniintroduce. So guys, Chris Darlin in the building. I've been your host for the night. The one and only. The maintenance guy. Sleepy David. Everybody go to sleep. Good night. Now this one is designed for 18 and over. Over. To 18 and over. Over. Won't you go home to your mama, go home to your papa, you're too young to be my lover, to be for my lover, whoa, you must be 18 and over, I've been checking you out, but you are too young, girl, and a girl like you will cause worries into my world. Cause if I pick you up, girl, it's pain and misery for me. Cause you're a girl that is so rude as can be. Like what? Go home to your mama, go home to your papa, you're too young to be me lover. My lover, not to me lover. Cafe banga